And then after like 1 week or so, you rehire them for being competent. When did they become competent? Is 1 week enough to become competent also? Alafu the next thing utasikia hapa ni like compensation. The next thing utasikia hapa, in case Sunday and Monday doesn't work for us, if you don't push it that way, the next thing utasikia hapa ni termination of contract benefits. Now, when I view those people, they earn how much they earn and what benefits can they be like benefits ngapi wanaweza kuwa awarded by the courts. So guys, pull up on Sunday and on Monday, and your script ya Ruto wacha tuingiane nayo. Let us do the complete firing of these CSSs. Thank you, and back to you, KOT. Thank you so much, Ivy. Asante sana ayo. Let me be quick. 2 minutes nimalize. Venye 6,000, I hope namesema ye jina vizuri, na Miss Kimani wamesema, we are willing to die for this. We are willing to die for this because venye tunaishi sahi, we can't call this living. I know the amekuwa akiua watu, ndio sasa watu waogope kutokea kwa street. It's okay. If they kill us, leo tutazikwa. And like Sid said, in 1 month, familia yetu itakuwa imesahau hiyo story and we move along. Maandamano inafaa kuwa kila siku. Let them call us inciters. Wale wenye wako complacent na wako happy with venye vitu zinawak. Ni sawa kaeni, lakini I wanted to propose one thing. Watoto, I don't know why watoto wanaendelea kuenda shule. Because ule mtoto mwenye aliuawa na stray bullet, watoto wangekaa nyumbani siku ya maandamano. I think the only place yenye inafaa kufunction ni hospitali. We close down everything so that they know we mean business. Tutokee kila siku. Tutokee kila siku. Let usialau asira yako ipungue just because mtu amekuja kwa timeline na akakuja na propaganda. Please. Every time napewa opportunity niongee niko na kitu ya kusema, then nikianza kuongea ninapandwa na hasira. Please, let us be angry. Tukue angry na hii gava. Huu mtu venye Miss Kimanti amesema, he will kill us. I said that the first time kwa space niliongea, mtu akanitusi akasema huyo ni mama ako, anaongea ako na stories ajaba. He will actually kill us all. Huyo ni mtu mwenye ako willing to rule over ashes. Nauliza tu swali moja. Nini iko kwa hii gava? What is it that they are holding on to that they don't want to let it go? Now, NIS wenye wako hapa, I have news for you. Mtaachilia hiyo kiti, nyinyi wote mtaenda. Tunaanza zero. Tunaanza zero. Anyone mwenye anasema sijui we need this maneno, time ya kuongea kizungu iko constructive imeisha. Saini hasira na tunapita na kila mtu. We will, ile time tutakaa chini tuongee ni time atuoni Ruto, atuoni anyone mwenye ako almost kukufa akiwa kwa gava. We want people who will be here in the next 10 years, in the next 20 years, because we are make decisions zenye wanajua wako hapo. Hao wame secure life for their grandchildren, their great-grandchildren, anything itazaliwa kwa uko yao, iko sorted already. So watoke watuachie tuanze tu kurebuild the country. Kuna mtu alisema we are willing to burn it down and start afresh. Wacha tuanze afresh, honestly. Mwache mtu asikuja hapa atusikie atuambie ati hii ndio country tuko nayo peke yake. Even though we are angry, we should sit back and think. No, the part of thinking iliisha, part ya kukua rational na kureason na them iliisha. We start afresh. Waende wote maandamano daily. Mi nitakuwa huko, nimewekwa kwa group. Tunaenda. If they want to kill us, nitakuwa hapo mbele, sijui nitavaa nini, ningewaambia kitu ya kuni identify with. Tuko huko. Anytime watu wanatokea, hiyo group sasa nitakuwa natokea na watu. Msitulete. If my kids know that their mother died kwa sababu walikuwa wanafaitia a better country, at least watoto wangu watakuwa maskini wakibaki nyuma because country itakuwa imekuwa fixed. This is not for nothing. Usidanganywe ati, mnapiga kelele hapo na kuna venye things how they work. No, we tumekata. We are refusing to be complacent. We will not accept what they are giving us and lie down just because wanatuambia tuna burn down the country. So wakiwa hapo, what is that? Wakiwa hapo, that is not burning down the country. They are stealing from us. I am shaking. Thank you for this opportunity. Siezi itisha mic tena because I cannot be rational and I cannot think, na siezi waambia anything ya maana other than kasirike. Kasirikeni. Mimi kungekuwa na maandamano sahi ningetokea.
ningetokea saa hii, I am willing to go. I am willing to go. Please, andikeni hata bullet na jina yangu. Because mimi mtaniita insider, mtaniita whatever the fuck mnataka kuniita, lakini niko huko. Tutoke, tukasirike, mtu kaa una asira usikuje kwa space. Mimi nataka mtu ananicharge. Please don't come here to tell us, Mr. President ni dogi, umbwa koko. Na wengine wote, they are dogs. Because, and I love dogs, so hata hiyo ni disrespect kwa dogi. Bana manisha zile umbwa mbaya, sio zile mzuri. Uyo mtu aende, aende, wao wote waende, let them and... Let them go. Even a rapist alielekiwa as an MP huko Onjoro. That is how bad this country is. Hii Kenya ni crime scene. Tuifunge, tujenge from the ground up. Eh? Hakuna watu wamewahi kufa just because walianzia kwa ground up. Ah, watu wote wako kwa space hapa ni watu wako very smart and very brilliant. Ayo anaweza kuwa president. Six, easy about femininity. Six as anakuwe DP. Na keoti ya kuwa hata anasimamia hospitali, it will be better than the dogs who are running this country right now. Eh? So, thank you for the opportunity. Nimeanza kuwa stamara. Asante sana. Ten niende. Asante. Asante, I'm done. Asante, umesema unaweza kuwa president. Kowino, wewe kuwa tu CS. Wewe kuwa tu CS wa lands. Kowino, very fast. Kabisa, we are done. Hii kitu tunayenda watu wako na PhD ni fools. 60-year-olds, 65-year-olds, motherfuckers who are almost dead, doing nothing for our country. Nimesema nimemaliza na naendelea kuongea, so I'm lying like he gather. Wacha basi ni kumute. Wacha basi ni kumute. Sawa. Kowino, take the mic. Bwana hiyo haizi kuwa president for the record. Hapana, hiyo hiyo ni hiyo ni Ruto. Ukupinda kudomo. Usiingilia hiyo. Bwana you are a Ruto bwana. You are a Ruto ni venye tu uko huku bado. Ukishaenda huko I know you better. Number 2. Ah yeah. Ayo like I said, power comes from the dark. Hata watu wa kanisa mtanikubalia. Power comes from the dark. Hata Mungu before let a light alikuwa naishi kwa giza, but giza yake ilikuwa giza yenye ilikuwa na good intentions. Aye. Ayo, I'm coming back to Nairobi right now because Tuesday lazima tukue maandamano. What the fuck was that? Man, you cannot fire Kowino because of incompetence and hire Kowino back in the same department he was incompetence in. Bullshit. We are not going to tolerate nonsense bana. Tukutane Tuesday streets. At least ungeniambia Kindiki ametolewa hapo, akapelekwa hata kwa Attorney General, ningesema hapana, maybe kwa interior huko alikuwa incompetence, huko he can do a better job. But you cannot fire him from the same department and hire him for the same department and say that anaweza fanya a good job now because watu wameandamana. No, that is bullshit. Atuwezi tolerate hivyo. Kwanza hivi I'm so proud when you utilize your 2 minutes. I don't know if there were 2 minutes. Huu jamana tubeba ufala, by the way. And we are not supposed to tolerate hizo ufala kama hizo. Unabeba mtuka alizi wa home, umemtoa kwa lands, umerudisha kwa lands. You fired these people because of incompetence. Uwezi warudisha kwa same positions or other positions. Inamaanisha they are incompetence already. Hawezi kufill dreams za nchi. Unajaribu kutuonyesha, kwani wewe huyu jamaa bana shida yake ni nini lakini? Kwani asiki ama hiyo mkutano wao haiku yield kitu yoyote yenye alikuwa anataka? So tafadhali mimi Tuesday hata kama nitakuwa maandamano peke yangu, tafadhali mimi wakiniua yo, unajua kwetu wewe chukua mwili wangu wewe peleka kwetu tuzike, nizike pale kwetu. Because what the fuck was that? What the fuck was that? Hizo vitu zingine zote ni PR. The fact that umeha these people back inatuonyesha you don't care about us, you've not been listening and you are saying you are listening. Wale watu walikuwa natumia Mungu hapa, sasa ukuje tuambie what dialogue was it? What dialogue mlikuwa mnatuambia? Esther aliwaambia hapa bana, msilete Mungu kwa mambo mengine bana. Eh? Mungu si mama ya mtu. Mungu ni baba ya kila mtu. Now this is what we are talking about. Tulikuwa tunajua this guy cannot I understand kitu yote inaitwa dialogue bana. Dialogue is not the language he understands best. Kitu anaelewa ni maandamano. Tuendeni tuandamane bana. Eh? Mimi sitaki kwa hapa. Ati sasa in the next 20 years ayo ukishazaa mtoto wako atakuwa na anaitwa nani? Ati ayo Juni ama ayo Maina. Atakuwa anaambiwa hao huwezi pata kazi. Wewe jina yako ni leta jina nyingine, leta jina kama Chirchir ama leta jina nyingine ama tu kusoma na baba yako. You understand? Hizi ndio vitu tunapigania saa hii. So kama baba yako hajasoma na baba ya huyu atapata kazi next season ama hiyo next season hiyo ni ya Arsenal, sorry. Atapata kazi miaka ingine hiyo inakuja. Mnaelewa? So
tunaweza amua tukae ama tunaweza amua tuandamane. Wengi wanataka kukaa, tafadhali mkae. Sisi tutawapigania tu, hatutaki kujali. Sisi sasa nyinyi mtakuwa collateral damage kwa development yenye itakuja after sisi tumekufa. Nyinyi mtakuwa collateral damage ya good things. Unajua collateral damage tuna mingine bad things kama stray bullet. But you will be collateral damage to good things if you don't want to andamana, fuck off, stay at home. Sisi wenye tutaandamana, we will fight for you. Tutawaletea development. Siku moja mtatukumbuka. Mtasema, oh, shujaa Kowino, shujaa yo, shujaa 6,000. But this guy is not the type of person who wants to cheat with my guys. Let me tell you the truth. He's not ready. Na ndo maana na mkikuja hapa mkisemanga, oh, we call ICC, na wambianga, what the fuck are you calling ICC for? Prosecutor ICC alikuwa lawyer wake mwenye alimtoa kwa kesi. ICC itawasaidia na nini? This guy angeshikwa kwa angefungwa ICC kama ako MP, a local MP. Sasa hii sasa amekuwa president, mnafikiria ICC itakuja hapa imchukue na ana serve interest za ICC? Tukue smart. Six, ayo, check it. Kutanini maandamano Tuesday. Hii manze, mi I cannot. Hapana. Tuesday. Chiri. Sijui nani. Sijui Rebecca Miano. Rebecca Miano. Sijui Agao. Kowino. Hizo ni nini? Unasemaje? Kowino, Tuesday ni mbali sana. Nishasema we are starting on Sunday occupying churches. On Monday we are occupying offices. Wewe ndio boss wako. Wewe ndio boss wako na control car remote controller. At Tuesday lazima uingie kazi kwanza umalize ndio kuja maandamano. Mwambie fuck off bana. Wewe kuja maandamano bana. Hatutaki michezo Tuesday. Cheki nimemalizia hata hapo. Ongeayo nakuja saa hii. Vitu zenye anafaa kufanya Mita, Tuesday afanye on Sunday. Usituletee headache hapa pia we 6000. Usituletee hapa. Vitu zenye anafaa kufanya Tuesday fanya Sunday. Mnataka Musango. Nataka kuleta feelings. Musango, hebu ongea, achana na huyu 6000. Musango, patia mtu mic yangu, nimeishia, nimekasirika. Ayo kwanza we do this. There is a schedule nimeweka hapo kwa dashboard. Kindly repost so that people see it. All the 1,000 plus of us to repost. People should know it is not business as usual. We have now decided it is war. Ayo proceed. Onsango. Musango, ebu ongea rakaraka. Thank you very much. Tulize kati tunakusikia. Ongea rakaraka, very fast. No, mimi niko sawa. I'm used on bana. Ile kitu ambayo mimi nataka kuzungumza, this guy factors again. Saa hizi mazee sioni kama kuna time ya kushinda tukibembelezana na hawa jamaa. Na nikifikiria hawa jamaa kama wanaona strategy yetu ya kuandamana hivi vikipispisi venye tunavyosema, itafikia mahali sasa ikuwe mbaya zaidi. Kwa sababu mimi, ma strategy mimi nakuaga nayo. I remember when tulikuwa form 3, tuliwahi kuwa tunagoma, tunarudishwa shule, tukigoma, tukifanya uharibifu, tunarudishwa shule, tunaenda wazazi wetu wanalipa. At long last tulifanya mgomo baridi, ule wa kwamba tunaletewe math unajaza Kiswahili, unaletewe chemistry unajaza physics. Kwa hivyo hawa jamaa sasa hivi alishatuita tayari criminals. Jina shatupatia tayari. Tukiandamana hawa jamaa kama wataendelea nao pumbavu, mazetu sasa hivi mazimia hata nachukua strategy ya kwamba sasa hivi tunaamua tunafanya strike kama ni Tuesday, alafu tunaenda tukivunja maduka yote, we better be criminals all over the world. Kama hawatawahi kusikia kwa njia ya amani, and then tunawaforce sasa ile ya kwamba then we can go to street and take everything in their shops, no matter itakuwa duka gani, hatutataka kujua. Me, I'm not a criminal by the way. Mimi ni mtu ambaye niko na pesa, lakini sasa hawa jamaa venye wanataka kufanya, they are forcing us to do things that we have never ever done, but we are ready to do so that you can secure our country. Thank you very much. Thank you very much. Bella has dropped. I have this order. Let's go with this order. After Musango, let's go to Victor, whatever that name is. Then twende kwa Ngich. After Ngich, twende kwa Prince. After Prince, the Rocks, alafu Duke of Nyamira. In that order. Arakaraka tukisonga. Victor. Yo guys, I guess you getting me. So mi kitu inanibo ni venye mseyana ashinda mi tumebufala hapa. Like the guy is thinking he's above the law, he's invincible, he's immune. Yo ndio kishinafanya umse anashinda amefanya hizi vitu zote. But sasa wase kama sisi hapa wengine tunafanya marecuperations hapa, tuko bed like
but Tuesday tuko hapo tunaandamana, like guys, isikwe tunasema Tuesday tuko kwa street alafu wase wengine mnalala kujeni street, wengine tuliumia, but Tuesday tuko hapo. Na tusikwe na hiyo idea yao msemo mwenye ametoka anasema eti wakikataa kutusikia tuingie sijui tuvunje maduka za watu, achana na business za watu, achana na mali za watu, tusiingilie mambo ya watu. Shida yetu ni Ruto, shida yetu ni government ya Ruto na hao jinga wengine wote. Kindiki anarudi kufanya nini hapo? Sijui Duale. Huyo Kindiki na Bungei na huyo na huyo mjinga mwingine sijui alikuwa anaitwa Koome mwenye asha resign. Hawa watu kwanza sasa kungekuwa sasa wako huku kamiti. Sijui Ruto. Ruto sijui akili yake. Nikaa iko na mafimafi huku ndani. Huyu jamaa anafaa angaliwe. Ni kama anatumia makamasi si akili. So Tuesday guys, kuja tuende street tukutane huko. Like tutakuwa huko frontline. Like tunafaa hata kwanza tufanye mobilization vizuri. Watu wakuje street zote za Nairobi. Tunafaa kwenda tunaenda State House, tukue Bangladesh huku. Sijui guys kama nyinyi waoga, kujeni street, wengine utakuja na mabandage hapo hivyo, msikue waoga, tukujeni huku tumbomoe. Tunafaa kuwa kaa saa hii, ujamaa saa hii angekuwa susa yako sugo huko, analealea hizo kuku zake. Hizi vitu zingine sijui tunaongelelea nini. Tuesday wasee tokea, msilalishe tokea. Aya, next patient. Ukikuja hapa juu, mute your mic. If your mic is on unmute na uongee na kudrop. Thank you, very important. Next patient. Ayo. Sema six. Ayo. Our country's attorney general has not practiced law in 25 years. Bwana tuache kucheza. Six huyu jamani wazimu. Acha tu niwaambie wani engage watu wataka kutua mic. Huyu jamani wazimu, tuna deal na wazimu bana hapa hivi. Nime analyze hiyo kitu by the way, niko like jamaa anatupima ufala nini? Yaani hata nilikuwa na psych kidogo, niko na acha nipatie mse chance. Amekame, ameita press conference on a Friday kabla tuende sherehe, tuambie kitu ya maana. Jamaa ameniharibia tu mood sana, nataka kwenda kuchukua ni kunywa ulevi ila kujam. Amenijamisha tu yani. Juu ya nini? The brief was very very clear. Hata nimeangalia some of those other people. Now, not only it distracts you from even the other people who maybe ameka watu wa maana hapo. Nimeangalia some CVs hapo. Si mbaya. Hata angeanza nao wanne wote fresh. Eh? And then apime ground aone vile watu wa react. Maybe it would have been different. But the first person you announce, Kindiki, people have lost their lives. Rex ali lose life. Oh, kijana. Kindiki akiwapo akitu gaslight about abductions. The fuck, Mr. President? Uu jamani wenda wazimu, walai. Kuna mse amesema hapa hivi, umse kwa na makamasi kwa kicho. Walai, bilai umse anafakuja space. Najua tutaki umse kwa maspace, lakini umse akuja space, tumuambie ufala. Juu umse amichizi, walai. Misi jayo na mse amichizi hivi. Number two, una recycle. See, then you could have just done a fucking cabinet reshuffle. Eh? What's the point? What's the point ya kugazette jana dismissed? Alafu unatuleta hii matope hapa hivi. Ah, nimejam vibaya sana. Wase, hata Tuesday ni mbali maze. Leo kwa maklabi ile design ya kusema Ruto must go inafaa kurudi. Leo maze. Wase wenda mkikunywa hivi maze kwa club DJ afanyeo kitu. Jumse ya minijamisha walae mbaya sana. Last thing before tu ni drop kwa mic. Musango, we will never drop to his level. Hakuna haja ya kuenda hapo hivyo kuchomesha mse. Because remember, kila mse ni Mkenya. Focus. Ruto must go. Thank you. Next patient. Naongea? Nani anaongea? John, mute your mic. Ningit. Okay, Ningit ongea. Okay, thank you so much. Mimi, I'm not surprised. Mimi nilikuwa aware this guy alikuwa anacheza akili. Na msidhani Ruto kuna venye anafikiria even a single minute. But guys, huyu mtu kuparalyze nchi ni rahisi sana na inataka tu two strategy. Nataka tuingie tao, tuchome ile ijaionekana. Grupu ingine iende side za Gigiri. Hapo kwa nini US Embassy na hapo Gigiri, hapo UN. Hapo kuwe na grupu yenye inachoma hapo. Matiaga zipigwe hapo. Awa wazungu wakunywe tiaga 3 days tu utaona. Akia Mungu atashuka.
kila kitu hiyo paralyzed, those two areas, Gigiri hapo kwa yue na US Embassy, na tao, hii story yote itakuwa imelala hivyo. Bure msidhani huyo jamaa kutafanya anachofikiria. Mliona juzi akituma nini message kwa Trump, akisimpalize na Trump ati alikuwa anataka kuwa assassinated. Na imagine, he cannot even talk a word na wale watu wote ameua. Guys, if it's not now, hii kitu tusahau na tusiwahi fikiria. Nimeshukuru sana. Mm-hmm, next. Hello, naweza ongea? Kilonzi ongea. Naam, naam. Kwanza, nafikiri mnanipata? Buda, ongea. Kama tukupati, utajua tukupati. Ukikamu kwa mic tafadhali, unaweza time kuliza watu kwa unapatwa. Please ongea. Okay, thank okay, you. Okay. I'm guided. Kwanza, we are very frustrated with our president. Manake, ukiangalia venye, yani ni kama kurecycle. Sisi wanarika, hatujapewa nafasi katika hiyo nini. But if we want to achieve, we must be peaceful. We can demonstrate peacefully. Venye huyo jamaa amesema ati tuende chume maduka za watu sijui nini ati ndio tusikike, hapana. Tunaweza onyesha, tunaweza andamana, tuingie Nairobi, tuwe on Tuesday tuingie kama watu 1 million town to paint wanarika tuonekane. Manake ukiangalia mtu kama Kidiki, angalia venye ameua vijana wetu pale, wengine wanakuwa abducted, wanateswa. Alafu sasa ati anarudishwa. Mtu kama Churchill, hapo wali alikuwa sijui na skando ya sijui ya bilioni ngapi ile ya 17 billion, anarudishwa. Kwani Ruto anatuona namna gani? Kwa hivyo on Tuesday kila mtu, kila Mkenya, not only Gen Z's at Millennium, kila mtu afike ndio tuonyeshe our solidarity, ndio tuweze kwenda mbele. Asante sana. Thank you so much. I'm going to Prince Ron. Prince Ron, can you hear me? You unainua mkono na nakuita jamani. Prince Ron, talk to us. Okay. If Prince Ron is not ready, I'll go to Mboso. Mboso. Hi guys, Mboso natoka Mombasa. Na mimi tayari ninapoongea mimi na hasira sana. Vijana wetu hapa Mombasa wamechukuliwa, wanalipwa wakati sisi tunafanya peaceful protest. Wanalipwa wanakuja ku disrupt. What happened in the last Maandamano ni kuwa I was there, nilikuwa kwa the front line. Polisi walipatiwa direct orders from huyo mwenye alikuwa anasimamia huyo ndio OCS ama OCPD. Wakawavamia waandamanaji walikuwa wanaandamana wakiwa very peaceful. Yeah? Very peaceful. Wakaanza kuwarushia vitu wa machozi huku wanachapwa, wengine wanaingia mpaka kwa ma estate ambao haifai. So Tuesday ama siku yote ambao tunaenda maandamano, ile kitu ambayo mimi naweza kutaka tufanye, to re-strategize, tujue tafanya vipi. Ndio ili kama kutatokea kitu kama hiyo tena, iwe tuna evidence na tuko na enough information of how we will deal with it. Yeah. Thank you for the opportunity. Thank you so much. Prince Ron, are you there? Yes, I'm there. Hey, talk to us. Ayo, we are really fools. Let me just address all of us. We are fools. Starting from the host to the very first person in the crowd. Kama tungetoka sisi wote siku ile, hatungefakiwa kama vile tumefakiwa sasa. Kai, sisi ni wachinga aje, tutakaa wachinga aje. Yes, we agree. We are all fools. Whoever is in this space now is a fool, a total fool. If you are not a fool, you could have been in state house. So fools, for how long shall we be fools? Ni siku gani tutaacha uchinga? Hawa chika wote wako hapa hivi wananisikiza saizi. Mtaacha lini uchinga?
Kai. All right, fellow fools, talk to me. I'm on you, Mrembo. Mrembo kabisa, talk to us. Yani mimi ndo umenifuatilizia after tutakanwe fools. Aina shida. I keep on hearing people say ati sijui Tuesday. Na six amesema the schedule of events is as follows. Kesho, Sunday. Many of you hapa kwa hii space, you go to church. Sindio? And I believe many of you mnashinda mkisema ati you're ready to die. Enda church. Stand up and be counted. Venye six amesema kesho is occupying all churches. Yeye mwenyewe amesema I think he has not been to church in over a decade. Ataenda kwa kanisa. And he's going to occupy that space. The same is true. Nyote, mambua kesho ni church. Msingoje mpaka Tuesday. Right now, you're fired up. You are heated. Mekasirika because of what's going on. Sasa mtaka kungoje mpaka Tuesday ndo nini fanyike. Yo moto itaisha. How many spaces are we going to continue to hold to just try and motivate people to go out? Mambi wakanisani. Are they going to send goons and thugs and police officers with guns kwa makanisa? Hopefully not. And if they do, then we will see kabisa and even our parents will see the church is not for us. If you're familiar with the Bible, ata Yesu alienda to the temple and he beat those people. Kuzungumza aliwatandika akiwaambia give to Caesar what belongs to him and to God what belongs to him. Kanisa is a place of worship. Misijui at what point it became also an extension of political offices, but that is not the case. Kanisa is for worship. Pastor, mhubiri, ata kama nini. I don't think Waisilamu allowed this kind of foolishness, you know, in their miskiti. So why are we allowing this shit in our churches? Kesho is occupy churches. Mtu akikuja hapa, anza kwa kusema, kesho we are occupying where? Churches. Monday is a different story. So Monday, tunaenda wapi? MP's offices. Who is your MP? No one is telling you to travel anywhere else. Enda kwa MP's office yako. Wherever you are, do that. That's Monday. Tuesday, I mean, Sunday imeisha. Sunday ni church. Monday ni MP's offices. The thing is on this jumbotron. There's the schedule. Kesho, churches. Monday, MP's offices. Then Tuesday, Maandamano. So kesho, churches, number one. Tuesday, Maandamano. Monday, MP's offices. Na yu Maandamano ya Tuesday. Meambiwa, you need to cripple. You need to cripple them. Tumeshinda tukienda tao. And the other thing, our magoons, they're not Kenyans. Many of us, if not all of us in this space hapa, tunasema tukipatiwa do, hatutachukua. Because it's a story na pesa, it's a story na makazi at the end. We are Kenyans. We want Kenya, the country, to thrive. We want opportunities. We want development. We want Kenya to stop being a developing nation. I don't know how many years post-independence. What the hell is that foolishness? Ati how many years post-independence? We are developing. Hadi lini? We want Kenya to be where exactly it's supposed to be. That's why we are in this. Sitting tupatiwe makazi hapa, that is not the end game. It is kubadilisha the whole of Kenya. And I say all this to say this. Goons are not Kenyans. Venye tu tunasema, they're not. Wasi wazalendo. If you're willing to sell your soul and kill your fellow mwananchi ambaye anapigania haki zako, nikumanisha wewe, you don't recognize izo haki, and therefore you're not a Kenyan. Our goods are not Kenyans, and so we should not, let's not handle them with kitten gloves hapa. Ati oh, ni wenzetu. Ah, wenzetu wanapiga watu. I saw a clip of someone getting beaten by a goon with a stick. And we are more than them. Why are we standing up all to naona a few characters with stones and sticks ati wana to threaten, wana to intimidate? How? And we are more than them. Wana to piga. Apana, they are not wazalendo, na siwa Kenya. They're in the same basket, the same boat as Ruto and the political elite because we call them goons. Tofauti yao, na ambao kwa streets, it's just money. Hao kuna pesa mob. So they are goons who are protected, but hao ni goons ambao kwa mbele yetu. We deal with them in the same manner. Why the fuck is a goon, a person, binadamu, ana kuintimidate? Wao uko tayari kukufa, at risasi. Na huyu wako mbele yako anakusimamisha, you can't get to where you're trying to go, and you're more than them. My God, they overcame them. They overpowered those goons sijuini Kakamega huko because they stuck together. So, yondo, where are we going on Tuesday? Tunaenda CBD, tunaenda JKIA, tunaenda wapi?
it has to be one goal, because the issue that Nini arose the last time is what walikuwa metapaka, the police were everywhere, and the protesters got overwhelmed. Numbers matter, and that's what we have. We don't have guns. Clearly, we don't have a lot of money, but we have the numbers. We have the numbers. Kesho ni makanisani. We start immediately. That's why we're in this space. We're not here at CG to pat ourselves on the back at CG, blah, blah, blah. That man did exactly what we thought he would do. We have been saying this. We have been saying he's playing us. Tumekuwa tukisema. This is nothing new. So he's made his move. We are playing chess, Harper. He's made his move. What is our counter move? Kesho ni churches and the religious leaders. Watas mama. They need to say, are they for us or against us? Now we will remember. Think six na mesema. We will not forget. Hatusahau. And I'm glad to hear that, you know, some of the folks who, our folks, our parents, your age group yao, you know, they're kind of coming around, a few of them, at least as far as I know. But they cannot protest. I don't expect your 50, 60, 70-year-old parent at Yatoke Apo Maandamano. That is not for them to do. Ni sisi. To do it. They cannot do it. We can educate them and we can tell them, you're not voting for those idiots, and we will do that when the time comes. But for now, saizi, chakwanza, kesho tunaenda makanisani. If you go to church, alafu unaenda huko kuzuba umenyamaza na unangojea Tuesday, you are not doing what you're supposed to be doing. Sitaki kusema ati you're useless, because you're not. You're not, and you're not a fool. But stand up, kuwa na hiyo courage. Kuwa na hiyo courage, uko kanisani. Uko kanisani, if they subjugate you in church, you don't even belong there. Uko si place unafakua to begin with. I rest my case. The schedule has been posted. Usikuja pa kutuambia Tuesday, unakuja pa kwa kufungua chapter na kusema. KOT, I think, is the one who said he's on his way back. Na ate mambo ya sijui Tuesday. Tuesday what? Unless he's going to be on the road, you know, kesho. Kesho ni churches. Na mufike church. I'm done. Thank you. Na unamejamtu sana. Mejam na wakamoto kama dragon, endeleni kuwaka moto hivyo. Naenda kwa Sherry, naitwaje? Sherry McKenna, talk to us. Umejam kiasi gani? I hope pia mimi naweza sikika, sijui ongea kwa spaces, sijui ka mic yangu iko sawa. But kwanza nataka kwa agree na wewe msee mwenye alikuwa anaongea about, like, mwenye alianza tu na you guys are fools, sijui you guys are fools, starting from the host to the sijui who. I really felt his pain. Juu hadi mimi I've been to 4 protests, and I think it's only fair to be angry about these protests, first of all, kama umekuwa kwa streets. Aufeko unaambia watu, oh, Tuesday, kama wewe mwenyewe, haujakuwa kwa streets, first of all. And then secondly, just, I know tulisha pita your time, but just to circle back to that, to the point that he made, manzi, we can't be agreeing on things and then the night of, we change our minds at you guys, state houses are protected areas, there was something very wrong about that whole situation, especially the fact that it changed at night. So me, I still have feelings about that, and I'm glad that kuna watu wengine pia bado hawajasahau. And then the other thing that I wanted to say is, my thing is, me, at this point, guys, I think this today is the biggest fuck you that Ruto has shown us. I think at this point, tukubali too that, honestly, the rot is at the head. Kama Ruto himself is not resigning, we can't expect any better. Ata tuende kwa streets na agenda ya sijui rehire, reshuffle, sijui reappoint. It's he's the problem. And I think the sooner we realize that, the better. And we need to come to terms with that. There's a conversation that has been happening on the timeline. Sijui kama everyone has been following, but on the what next question, the constitution provides for that, Article 146. If Ruto and his deputy resign, we have an option. The speaker takes over for 60 days and we have a re-election. So we have to be clear and confident and bold about the agenda that we are pushing. We can't be vague about it. When we say Ruto must go, do we mean Ruto must go, or do we mean Ruto must reappoint, or Ruto must remove the cabinet secretaries, so that we change the hashtag? Because if you guys mean Ruto must go, then Ruto must go, and we need to stand firmly on that. And then I think that's all I'll say for now. But man, we just need to be clear about this agenda. And then Tuesday, kama tunatokea
CBD, tukubaliane tunatokea CBD and what the agenda is, because I feel another thing that I feel about CBD is that initially CBD was the point, was a suitable spot because Parliament is located in CBD, but now we have our agenda has shifted, and I feel like we need to take it a notch higher. So I've seen suggestions on CG Occupy JKIA, CG Occupy Roads. So we need to be clear about where exactly is it we are occupying and what is the message that we are pushing, because I feel like that was the strength of the previous protest, especially your 25th and Yelikwa Kubwa as it was. And I've told you guys, I've been in 4 protests, and wallahi, this latest one, if you are in CBD, you know how bad it was. We were so few and police were so many. Like, if you are in town on Tuesday, I feel traumatized because I don't even understand how we escaped town. So the other thing is in numbers, and also again location. We need to be very clear about these things, because I feel like that's what strengthened us. What that was one of our strong points in the previous protest. So yeah, that's what I have to say. And hashtag Ruto must go, man. Aye, this man. Hey. Thank you very much. I need to add, would mean a chill. Talk to us. Oh yeah, my guy, are you there? If you're not there, let's go to Sierra. Hi everyone. Okay, guys, ata sina nguvu ya yani. Nimeona tu kwanza hiyo nini, mimi nikaanza kucheka. Juu, I'm like, no, unajua nilifikiria hii kitu. Na nilifikiria watu tu ndo watarudishwa. Ni vile tu, nilitamani ni wawone, lakini sikuwa wawone. Maze, tunachezea wakili na mnagani. What is this? Like, honestly, what is happening? Well, how did we get here? Tulifika hapa aje? That is, like me, I don't know. I don't understand. Yani tunachezewa mind games kama watoi. Hata mtoto I think sijui ni mwania ama ni nani alisema vile unadanganyanga mtoto arudi kwa nyumba achukue slippers alafu umeshakimbia. That is the exact thing that is happening right now. And you guys, me hata sijui. Hata mwingine ametuita wajinga. Ni ukweli. Si ni wajinga kama tunaona tu mtu mmoja anashutiwa tuna back down tunarudi si wote tuko kwa nyumba. Alafu the following day tunaona. And you know this guy has been unleashing a new card every day. Kila siku, angalieni tangu maandamano yanze. Kumekuwa tu, tangu ile time ya dialogue. Kumekuwa tu na a new card yenye ana-unleash kila siku. And you guys, mimi sijui ni kama tumewekewa nini kwa chakula, ama ni wapi, ni hewa imetumwa isupplyiwe kwa akili zetu zikuwe, sijui aje. Ama, I don't know, we keep selling ourselves out. Na mi hata nashangaa bana. Mi am, I don't know. I don't understand what's happening. Guys. Kama hukuwa na hasira. Tafadhali, but kuna watu wanarudisha. Like, what has happened? Weki. Hizi ni vitu hata sijui. Huyo falaa ametoa all the new changanya, because what will it do? Wakwete na ondi wako competent tena ndo unarudisha tena kwa the same seat. Guys, yawa. Honestly, because there is nothing else we can relax. To relax basi alafu tutaxiwe, and then all of a sudden everything is about dynasty and everything. To miss yelewi, miss ibati rada. Ama mimi ndio, miss, I don't understand. But guys, kama hukuwa na hasira, na huko hapa, na hujapata hasira bado. Sijui wewe ni mjinga kiasi gani, sijui wewe ni fala ina gani. Ebu guys, ebu tuamke bana, ebu tuamkeni. Mi hata saa hii iko tu sawa. Mkisama tutukutane hata saini kwa tu sawa. Guys, we cannot be carried like this. Tunabebwa aje hivi. Kwani sisi ni mangombe ama ni nini? Let's not sleep, bana. Ebu tuachane na hiyo mchezo.
Okay. Thank you so much. Really appreciate your time. Nataka mwendele kujami hivo hivo in that series and sequence. Tuende kwa coconati. Jesus. Coconati. Talk to us. Coconati, your hand is up. Please talk to us. Okay. Bundi. Ya jeni wadau. Ah, manze zi. Unacheki kurani country na intaji mtu akona balls. Lakini Ruto akona two testicles, manze. Cheki, Ruto nika ex wangu fulani hapo. Ikifika tu, time ya kuenda kesho na mcheki ametoka na miniskirt. Anagoja ureact. Ukireact, anarudi bedroom, anadunga skin, nini hizi matights. Saa, hapo asha kugaslight. Hii shit yote ni kutu gaslight. Hapa kuna game ingine tunacheze hata atuoni. Na hii story ya nasikia msi hapa kusema sijui Tuesday. Ah, hiyo story ya Tuesday ileti shangwe. Hii story ya kupanga maandamano ati siku specific. Ah, sasa unakuwa asha jiorganize hata wenyewe. Sasa hizi tunatumia hizi magwarila tactics hivi mtu yangu. Ikifika tu ni hapa, tuna decide tu, ah, kesho tunatokea kesho. By the hiyo time hata kwa hata na time enough ya ku tafuta guns enough. Tunajipata tu kwa street tu hawa tunawa get off guard. Tunatumia hizo ma strategies za kina Julio Caesar. Tuna match tu mtu yangu tuki one time. Sisi wao aziniani Joe Manze AZ. Alafu na chikitu majina ziko hapo mtu yangu tu mimi nimechikia kina ndo wale hapo nashindwa rada. Na kwa nini mse anatumia kiumbizo gani ama kuna mzee alikuwa anasema ati alipatanga maforeign huko tu alikuwa anaenda foreign tu anapatiwa maforeign zingine maybe alipatiwa kingwai kimechanganywa na mapetroli huko mtu yangu. Yumse atupeleki fiti. Na sisi ni mafala juu kuna anatuchezea hapa hivi ma left right hivi. Na kwanza nimesikia ati kuna UN Kenya. Kitu yenye inaweza get attention fiti. Hizi ma international nini organization. Kaa UN inakuanga human rights. Hiyo ilitengenezwa after World War. Mtu yangu hiyo ni base moja tunafaa tuchangamke hivi vizuri. Hapo TRA mkiingia mola kuna mtu anakuuliza maswali ati kama umeenda maandamano. Wao mnatoka tu yani hizo ma gates tu mnashuka tu hivyo hadi UN. Tunapatana hapo alafu sasa tunashuka hivyo tukiwa mbogi hivyo na gilgil tunaenda hivyo hadi mjini. Na tukitokea maandamano mimi na suggest sasa tuanze kubai zile machinza za wagidu zile za dogi. Tukifika place tu mtu yangu tunajifunga ama tunazishika tu sisi wote tukiline tukifiti tu hivi. Tuna match tingo za kina Malcolm X hapo mtu yangu juu umse ashaturada na anatumia tactics zetu hata against sisi. Unapata atitao ati masansen ndio wengi kuliko ma demonstrate unashindwa kwani masansen ndio wako na maandamano. Ah mtu yangu Jozi. Zi jo. Ni hivyo tu. Acha hasira zangu zifike hapo. But history ya kusema Tuesday mtu yangu. History ya kusema Tuesday. Hapo ndio hasa wana get time ya kupanga strategies zenye watatu neutralize. Ndio tunajipata hapo hata unapata tu wasio umepatana tu kiasi tu hivyo umeshikana mbogi ya mtu 10 washajulikana. Jo wasio walisha organize hadi magunzo wao. Hiki tunafaa tufanyange ikuwe sana surprise attack tukue ruthless pia sisi. Sini sisi tuko na advantage ya nini ya masi, sisi tuko na advantage ya numbers. Na kumobilize si ati ni historia tibigi. Kumobilize ni historia haraka. Tunamobilize, tunajipata tu huko. Tuki one time, tunapata tuka surprise tu hivi. Wazi. Iyo nini hiyo kwa leo, but... Asante sana, bro. Asante sana. Tuende kwa Coconati. Coconati na kupatia one last chance. Kama hauko... listeners immediately. Aya, unaona naweza ongea. Ongea bro, nilianza kukuta kitambo. Kwanza first of all fuck the government. I'm the most angry black man alive bana. Like hii gava inachukulia waseni kama sijui naweza sema ni shonde, alafu gava ni dogi zile za ushago zenye nakulanga shonde ya watoi. Like mbona unini cabinet uteka zet, useme hao watu wako incompetent, then after sometimes, like hata ijamaliza 12 hours,
wanasema these are the same people wenye tumeona wako competent to run the institutions. Like, alafu wa Kenya pia tunakuanga wase wengine wafala. Like, tumesema maandamano ni Tuesday, ikifika yo siku unaingia hivi X kukupakona updates, wase wamejazana, wase 5K wako space. Na shanga sasa, like, awase 5K wakikuwa ground, like, ita make difference. Alafu unapata tena, umeona tu polisi ndio anashoot mwenzako, like, na mnatoroka. Like, uja matu inafaa tunamtreat kama goon. Juu, we kazi yako inafaa uprotect protesters, we umeshoot mtu, ameua, na mnaanza kuogopa. Like, mtu akishoot mtu, haezi shoot kila mtu, gani inakuangana almost 25 rounds. Akishoot wase 25, pia ataku, itakupata lakini, kani kukufa utakufa. Hey, juu, hii gava isha kill nini future kitambo. Like, msetu mwenyako hapa, like, mi hata saisi nanga hope ati nitakuwa siji better na hii gava. Juu, jana nimekuwa in charge na niambia ati ukienda maandamano, tukusikie, ati kazi yako ndo inaisha hivo. Like, nashangaa, what the fuck is this, man? Niko 22, mtu mwako ako in charge, sijua ako 60 plus, juu ako na experience, gava itaki kumtoa. Sa hiyo wameka kina wahome, sijua ako 65, kina duale, sijua ako miaka ngapi. Mtu wako incompetent, juu tu wako na secret ya mtu fulani, nasikia sijui ujo, sijui tu ya kona mimba sijui ya Ruto. Like, haifai mana gava iku ati juu uyu anajuana na uyu, ati juu uyu anajua siri ya uyu ndio wana run gava. Like, what the fuck is that, man? I'm the most angry black man alive. Ata maandamano tukisema ni kesho, it happen kesho. Alafu wasa wangu, tukisema wasa watoke, juu kuna wasa wanakula marisasi, awa watoto wanakula stray bullets, awa mama wasoko wenye walikuwa na gidhurai, wanafunga biashara, wanakula stray bullets, awa kutokea maandamano, lakini wakaface iyo collateral damage. Sasa tukisema kila msa watokea, usikae ati wo, ati ya inuhusu, ati mimi si Gen Z natumika tu kama ni slogan, lakini hii kitu ni ya all Kenyans. Juu tukikuja kwa before independence walikuwa nasema maumau, lakini maumau ikuwa huko place ya Mount Kenya peke yake, maumau was all over. Hiyo ilikuwa tu inatumika kama slogan ya movement. Sasa usisema ati mimi ni mama sijui na ati natafutia watoto, hizo ni ufala ya taki Tuesday bana. Niko na hasira bana, hata wacha ni drop. Very nice. Thank you very much. I'm going to Kitsnori. Kitsnori, habari yako? Hello, salama sana. You guys, there's something I want to say. This thing have made me so mad. I can't believe that guy can do that. Today I was reading an article somewhere somebody had written. The office of Kindiki, when he was there, it was investigated by the ECC. Is it called ECC? And they had stolen 450 million. One guy who was a sweeper there, working as a sweeper, had about 13 companies, and he had taken 250 million, and Ruto dare bring him back. So guys, there's something I'll say today, and I need you guys to understand what I'm saying. People are dying in the hospital more than the people who have died since we started this Maandamano. There are more people are dying in hospital than people in Maandamano. And guys, I ask you guys, let's get out, let's support each other, let's go out there, let's fight this guy, because if we stop, this guy gonna finish us completely. And nobody will believe. He have a very good strategy of finishing us. So guys, please, if you can go in the hospital and you don't get medicine, don't think you'll in another year you'll get medicine. People are dying in the houses because of lack of medicine. We need to fight this guy. We need to fight him proper. We need to change the tactics, the way we are using to fight this guy, please. Please, please, please. And don't get tired. We are getting there. The guy is trying to see what we're gonna do by this weekend. What are people going to accept these people? And if we keep quiet, they're gonna go through. Something else about these people, the commission which will go and vet these people.
You guys, you need to go start saying hi to them. We need to start saying hi to them. The people will vet them because they know they are vetting crooks. But because they are told by the president to let them pass, they will pass them. Just like the way they passed financial bill. So we need to work on that line. About the IDs, I can't remember where you get the idea. I got mine long time ago. Nowadays, because we used to get them in the district office area. Where ID are issued, that place needs to be, people need to have Maandamano there every single day till these people, they start giving ID for the next election coming. Thank you, guys. Thank you for listening. Let me drop the mic. Asante sana, Kitsnoi. Let's go to Mundu. Mundu Mugo, going once for the second time. Mundu Mugo. All right. Let's go to West King. Hey, Vipi Baba, KOT. Mnanisikia, mnanipata? Ongea tunakusikia. Hey, mazee mi, yani mi nimejam ni aje. Yani nimejam at the same time nikaa nacheka. Nimejiangalia vitu zingine. Huyu jamaa anatucheza sana. Anatucheza yani big time. Nikiangalia kwanza kuna kitu imenibo. Kuna huyu CS ameriplesiwa hapo anaitwa Sijio Gamba. Yani hawa sasa waliwania kisi huko hii election imeisha na huyo Machogu. Very incompetent people arati aliwapiga down vibaya sana. Then huyo Gamba naona 2011 alikuwa na kesi ya defiling of niliokuwa NTV, eh? When TV hata nimeiposta hapo sijui kani ukweli alikuwa na kesi ya defiling of a 6-year-old atu huyo ndio mtu tunapatia CS education eh? Then kitu kingine tena inanibo maze unarudisha hao watu unarudisha chirichiri kurudisha chirichiri mimi imenionyesha yani ile haste yenye inafanyika pale JKIA ya kuuza JKIA mimi naona ni kama sasa chirichiri anakuja kuimalizia hii ni haste because chirichiri alikuwa energy mwaka gani ilikuwa gava ya Uhuru ama akafutwa amerudi kwa energy bado sasa anarudishwa tena kwa transport huko sijui trade and nini eh so inamaanisha huyu jamaa anakuja kumalizia hiyo haste ya hiyo hapo JKIA jamaa lazima tu occupy JKIA lazima tumekizi vitu zikuwe correct then nikienda haraka hebu angalia leo kwa hiyo FD ya Osoro anajaribu kuuza mtu wake huyo CS wa huyo CS wa education eh anajaribu kumuuza eh so mimi nadhani kwani hiki kitu ni tribal so ile kitu Kaiga alikuwa anasema ya ati lazima central wapewe CS 8 sijui 7 ni ukweli. So lazima mkisi akitoka replaceiwe na mkisi msapere akitoka replaceiwe na msapere eh kwani mimi nataka kuuliza eh kwani huyu Duale chirichiri Kindiki kwana wana nudes za Ruto na huyo mshosho huyo anaitwa sijui anaitwa Alice kama wana nudes zake watuambie ama atuambie ni aje tujue venye tutaandolao ase kama anaogopa watatoa nudes zake because hii ni motherfucker wanajaribu kutuonyesha eh. Alafu mi kuna mse ya mesema sijui let's occupy churches. Okay, let's occupy churches. Bas kuna kitu yenye tunasahau wase. We are talking a lot about on Sundays. Churches, occupying churches on Sunday. But kuna watu wame attend church leo wa Islamu, Friday. Kuna watu wana attend church kesho, Saturday. Kuna watu watakuwa church on Sunday. So tunasahau wa watu on Tuesday tutakuwa nao wote wapi, tutakuwa nao wote kwa streets. So tunafaa tuanze ni aje, jamaa kesho pia hizi churches za SDA, hizi za Waislamu, churches za Sunday, tuone venye tutaleta watu wote pamoja. Tukioccupy, tunaoccupy. And hii kitu ya churches, sisi wote ni Christians, let's say, okay, kando na Waislamu, na Hinduism, na nini. Sisi wote ni Wakristo. Mbona tusiseme ni aje? Because mimi am a bonus DA person, eh? I'm a bonus DA person, but mimi ukiniuliza naendanga church yoyote, iwe Saturday, iwe Sunday, ile denomination mimi nataka kuendanga ile nikisikia ni aje, mimi huenda because mimi na believe church ni roho ya mtu. So tunafaa kuona ni aje, watu wa Sunday ndio wengi, na wana supportingi ni aje, tunajua watu SDA ni wangapi, tunataka kuenda church gani, ni new life tunaenda Ngong Road kupass message yetu. Eh,
then tunakusanyika hapo sote, tunaenda kama ni hizo New Life, tunaenda hizo SDA, tunaoccupy hizo machurches. So hii kitu ya church ati sijui let's occupy churches on Sunday nini, tunafasa hii kuongelea ni aje, kesho tunaoccupy aje hizo ma SDA churches, because hizi churches zote ni same. We need to send a message. Kama we are sending a message, you need to send a message across the board. Sawa. So hiyo inafaa kukua very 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 nini, ipatikane tu poa sana. Sawa. Alafu kitu kingine, kwani tuna rights ngapi? Si tuna rights hizi freedoms, occupy hizo, nikiongelea tu hiyo kitu ya churches bado. Going to church ni right ya mtu. So tukienda hapo, hawa polisi wakuje ndio tutajua sasa mbona wanatunini, tubebe flags zetu, tunasema tunaenda church, tuone kama watatustopisha kwenda church, then tujue wameenda into another level ya kukataza watu kufanya nini, kwenda church. Then tukwe tunajipanga, tunajua ni aje. Mimi nilikuwa nasema hata jana, hata asubuhi nimerudia nasema, hizi vitu let us organize them from the constituency or county levels. Tujue ni aje, meeting points ni wapi, kesho meeting point ni wapi, tunaenda church gani. Aya, kesho kutwa Sunday meeting point ni wapi, kila county ni mahali fulani, na tunaenda church gani. Tunaweza gawanya, tuone. Kwanza tukisikia kiongozi fulani yeyote ako karibu hapo hivyo. Hivyo ndio nadhani tunaweza enda na hii para yetu na ikuepoa. So na kitu kingine, kama analeta Kindiki back, alete basi hata Koome. Alete Koome pia, Koome. Hao watu walikuwa nini moja, interior na polisi huko, watuambie nani waliua watu. Because wezi sahi nasikia ati Murkomen huko watu wanaandamana huko kwao, wanasema kama unarudisha hawa kadhaa, rudisha pia. So this is not about tribal. It is about competency na meritocracy, watu wenye wanatufaa kutufanyia job. So hizi vitu Ruto anatufanyia jamaa, hizi vitu lazima, mi ile chip amewekewa kwa kichwa mimi naona ni kama ni ukweli. Nilikuwa nafikiria ni historia uongo, lakini sasa naona hiyo chip hiyo imekuwa hapo. Ninaona because venye huyu jamaa anafikiria, niliwaambia jana, I think KOT ulinisikia, niliwaambia huyu jamaa ni ngiri. Huyu jamaa ni ngiri na watu pia wako nyuma yake pia, au ma MP ni mangiri. Wakirudi pale ametata, mtaona vitu watafanya, hao ndio watajitetu watu warudi kwa streets. Hao watu watarudi tu hapo bunge. Unaona juzi yeye ndiye anasema akakataza marambe. After 2 days yeye ndiye anaenda kusema kwa church, mimi nitamalizia ni kwa church ama ni kwa market, mimi ndio nitamaliza hii soko. Unaona? So ni mangiri, he talks here now, akienda hapo kando anasahau kitu ametoka kufanya nini? Anasahau kitu ametoka kuongea. Then ilikuwa niongelea hii kitu ya kuoccupy embassy yenye mtu amesema ati tuende ma embassy. Hii kitu ya kuoccupy embassy, okay, hizo embassy pia si mbaya, watu pia huko kwa hizo embassies wasikie matia gas. Lakini let's be organized, tujue ni aje. One thing first, tujue ni counties, ni embassies. Kama ni embassies, tutakuwa tunajua embassies mingi haziko kwa counties zingine, ziko Nairobi na wapi. Then we be organized. Jamaa watu najua wanatusikiza hapa, hawa ma CID sijui nini wanatusikiza hapa hivi. Wacha tu organize ile siku tunasema ni ma embassy. Jamaa tuangalie venye watu watatravel kutoka country wakuje. Wakuje. Kwani mbona hizi vitu za zao wakifanya hizi AGM za ODM sijui Jubilee nini, watu wanasafirishwa na mabasi za mashule, wanaletwa Nairobi, wanakaa Kasarani usiku kucha. Kwani sisi tukileta kuna shida, watu wasafirishwe na mabasi, watu wapande magari, tujue leo tunakutana wapi, then tukifika Nairobi na tutawangoja even as from saa 6 usiku. Hata kama tutaanza hiyo maandamano saa 6 usiku, saa 5, saa 8 usiku, saa 9, wakifika tu utaona hizo mabasi hivi, tunaanzia hapo. Tunaoga na kabaridi wanakuja na tunaanzia hapo, tunakesha hapo tukianza tukijua tunaenda mahali fulani. Sawa. So haraka haraka nikimalizia labda point zangu mbili. Jamaa kuna mtu anasema ati tuongee kabla anga ishuke. Anga hakuna, anga inashuka. Hata mimi naongea hivi, anga ishuki. Sasa hivi nitaongea tu na machungu. Lakini jamaa, ile kitu iko ndani, anga iko ndani yetu, iko kwa blood, iko huko ndani kwa roho. Haiwezi shuka hata ikue leo, hata ikue kesho. So kuna jamaa ameongea hapo about kama jana na hizi siku zingine. Naona hapa kwa space tunakaa mpaka saa 5 mchana, saa 6 watu hawajatokea kwenda maandamano. Unashika? So unapata watu wakiona kwa space, hizi spaces zinafaa siku ya maandamano, tunajua ni aje. Siku ya maandamano space ni 2 hours, kama ni saa 2 na kuimekatika by saa 2, watu wanafanya nini? Watu wanatoka kwenda maandamano. Sawa. Alafu tukujaribu tukue na representatives kwa hizi counties, tujue ni aje. Representative hata kama ni in shifts, leo ni hawa, kesho ni hawa, tunajua ni nani wanaorganize hizi vitu.
Sawa. Alafu hata pia Raila tumemwona na hizo appointment zake wanajaribu kutest waters, hata kama mtu amesema hata Ruto anajaribu kutest waters, ati sijui anajaribu kuleta wakina Oparanya, sijui wakina Joho nini. Tunajaribu kuangalia hizi vitu sana. Hizo ni upuzi na lazima pia zifanye nini? Zisimamishwe zote. Jamaa, lazima tukue na strategy. Mimi hiyo ndio kitu ya mwisho naweza sema. Tukue na strategies zingine. Poa, nikimalizia mazee Joke KOT, thanks sana kwa kuhost hizi space na kutochoka. Ayo pia, tuendelee tu hivyo hivyo kila mahali jamaa. But mimi nasema bado hashtag ni ile ile, Ruto must go jamaa. Thank you. Asante, Ruto must go, hashtag Ruto must go. Endapo kwa profile yangu, retweet my pin tweet. It's talking about the corruption and the state of the country. Thank you very much. Tuende kwa huyu chali anaitwa Omo. Uchali kuna nini ya Lil Wayne kwa whatever. Kwa DP. Omo something. Talk to us if you are still there. Yeah. Hello, can you hear me? Ongea bana. Mimi niko na masira mingi sana. First I have to say like hiyo batch imetolewa cabinet iko na island void, we reject. Hiyo ni mambo ya Ruto bwana. Kuna mtu alisema hapa Ruto ana akili, nikaa anatumia mafi, kumbe ni kweli huyu jamaa. The design anatupima ni mbaya sana. So hiyo kitu tunakataa kabisa. And maandamano miezi juu tunangoja nini? Mtu anasema mpaka sijui Tuesday ama Sunday. Hii kitu nafanyianze kesho. Jadi SDA kuna watu wako na makanisa za SDA wenye wanashiriki kesho. So tuanze kesho, Sunday tufike pale. Jodi kanisa za sioni ikawa inatusaidia mahali. Vile umesema tunabeba flag zetu tuonekana bado tutaitwa dangerous criminals ama tutaitwaje. So we should occupy churches and we have to occupy specific offices. Kama IPOA sioni kama ina function kabisa. ESCC anti corruption and what hiyo ofisi ifanye kazi. We should occupy also that office. And if the constitution yetu inasema all sovereign powers belongs to the citizens. Sasa we have to exercise our sovereign power now. Because Ruto ni kama amefika point ameweka constitution kando manzi. Ni kama sasa sisi anataka citizens tutumie to follow the constitution, yeye aifuati hata kidogo. Mimi huu jamaa hadi ukiangalia watu ame nominate hapo ni wale tu wenye alitoa. So what was the essence yeye kudismiss that cabinet? Ni kutupima tu. Definitely kitu amefanya ni kurelease hawa aone the reaction ya Kenyans. Then later on atarudisha tu wafuasi wake wote kina Murkomen watarudi tu. Hawa watu wote kina Miti Kalinturi watarudi watuzie mafi ya punda tutumie kaa fertilizer. Otherwise tutumie tuinge kwa streets pale bana. Tukirelent tu ujamaa bado mnaona. Despite yeye ameona tumekuwa tukilalamika bado anatufuck up. Kwani ujamaa anasikiza nini? Basi alisikiza nini? Alitusikiza ka dismiss. Okay. Then amewarudisha. So amesikiza nini hapo? Meaning umse hakuna. This the kind of akili anatumia. Tumesema ana akili anatumia mafi man. Si imefika point hakuna kitu tunaweza mwambia tusikize. Ni stories za jaba tu na anatufuck up hakuna kitu anasaidia. Maze tu give up, tutoke kwa streets kwanza kesho. Si eti story tunangoja Tuesday kwanza kesho, Sunday kwanza tutoke kwa wingi. Tuingie makanisa pia, watu wa kanisa lazima watusaidie. Sasa wao ndio walituleta hii balaa yote tuko nayo. Tunaweza kuambia sijui watu wa Mungu watusaidie ni mo. Hatukatai Mungu, tutaomba lakini we have to occupy them. Wache hii ujinga yenye wametutumia kutu enslave. Tumekuwa corrupted na mambo na Mungu mpaka atusaidiwe ni mo. So wacha kutuambia as Gen Z's now you need to give the government time to make part your time. We give them enough time ku arrange country yetu. So the moment tunatulia, the moment wanatufuck up. Sasa hakuna time, hakuna space tunawapatia juu. Tukiwapatia time, the more they fuck up us. The more tunawapatia time, the more wanaget njia kutu suppress. So hatufai kuwapatia room yao kujistrategize, I mean. So we need to push kabisa. Na hiyo nini metoke hapo, hiyo agenda yenye tunafaa kufuata, I think we should follow up it kabisa. Na I think mambo itakuwa best. Finally nikimalizia, nataka kila msee abonge, ningeomba tu hii si gain space lakini ningeomba
I'm done with my submission. Yo, thank you. Very important, engineer. Engineer Landless. Wagwan. Yeah. Talk to us. Nataka hii agenda nye 6,000 ameweka hapo. Tuendelee nayo. Sunday, you occupying churches because mapastor wanatuibia na ni mafala. That is very sure. Aya, Monday, kama una reason ya kuoccupy ofisi ya MP yako, abu ingi hapo kwa timeline yangu. Look at the timeline. Nimeanika my MP hapo venye wanaibado. Sio wanaibado. Ga? CDF. Oh my days. Yeah? Akina Sudi, akina Osoro, nimewaanika hapo, kwanza hata sio hii mwaka, last year. Sasa hii mwaka hata bado jatokea. Haya, Tuesday, venye tunasema, we have to be there. Sasa itafika point, we need to be on a daily basis. Kwa sababu venye inaonekana, tunapimwa shonde sasa. Sisi ni mafi, sisi ni fertilizer, sisi ni cow dung, sisi ni inzi. Inzi unaona venye inakuja kusumbua kuhusu unaifukuza. That is how we are being taken. We are being taken as mere fucking insects. And we need to put a stop to this. Because, abu just go look. Kama ujakasirika, go to that timeline. Go to my timeline. Scroll uko chini uone. Bro, nimeanika more than 5 MPs. Venye wanaembezzle millions. Oh my days. Kama ujakasirika, sijui unangoja nini. Mimi nataka watu watoe moto kama dragon. Ay. Like, what the hell, man? Where we are right now, it is a state of no going back. Hakuna reverse. Ni only eliminate. And the way they say, this is, our course is like a hydra. Sasa sahi, wamekata vichwa kama 50. 100 heads isha amea. Kwa sababu, let me tell you one thing. There's no way we can be saying no to incompetence and then you re-elect them. Ati, oh, wameogopa, sasa wameona watakuwa serious. Sasa wataanza kufanya kazi. Kwani tuliwaelect wafanye nini? Kwani uliwachagua wafanye nini? Uliwachagua ndo wa mess up the first time and then the second time they can come back and do something better. Oh my days, guys. Come on, man. This is not supposed the way we are supposed to be running this country. We are supposed to be running this country like people who are serious. Umse anafikiria sisi tuko na Alzheimer's ama nini? Like, what the hell? We have functioning cerebrums, bana. Our brains are... Ayo, miada nime bitch ka fucking. Thanks, man. Uma bitch like, what? Anyway, man of steel, umekapa sana. Yeah. Talk to us. Yeah, good evening, bro. I hope mko fiti. We have a few issues, especially with the president. I don't know what the problem is. I think this man is addicted to blood spilling. Because imagine something like the finance bill. Everybody was telling him it's bad, we're rejecting, it's not good enough, but still went ahead to the parliament, Kapita, people demonstrated, people died. That's when he pretended to listen. And he's like, okay, we'll fire a few people, the finance bill has not been passed and everything, but people already had died. Now, people are rejecting this current cabinet that is coming. People are saying, no, they're not good enough, we don't want them. He won't listen. He'll wait till people have died. Again, for him to pretend to listen again. And I know his minions are in this space. They're listening. They're already telling the news that people are saying. They're spying on people. You can tell it clearly. People don't like whatever he's doing right now. So instead of waiting till people have died, people demonstrated, property is destroyed, he can as well just reject that list he has given today. And make sure that he's appointed a competent cabinet. For now, we don't want this. It's very clear. Why are you forcing the same issue on us? So I hope his minions get the message to him. I don't have much tonight. I wish you all the best, man. Merci beaucoup. Santi sana. Let's go to Samuel WK. Samuel WK, talk to us. Thank you. First of all, mimi sijui who is running the country. Sijui ama Kenya is being run by a robot, a normal person, or just a child who cannot understand what Kenyans want. The cycle of the so-called Kithure Kindiki, Wahome, and all those people is an insult
to Kenyans. It's an insult to Kenyans. Because I think Ruto in a relationship with a lot of corruption. Ni vile tu mtu anakuanga na relationship na boxer yake. Unaona venye uwezi wacha your boxers. Especially for those who want to, you know, who do not want to stay without boxers. Ruto and corruption are like that. Ruto hawawezi wachana na corruption. I'm so angry because he said that his new cabinet will represent the face of Kenya. Chill, Rebecca Miano, David, Nani Uyu Duale, and Kindiki. Those are not the face of Kenya. Keotia tukusiki wana. Oh, can you hear me? I'm beyond disappointed by the president's decision, and I'm saying, if those are the only capable Kenyans who can do the job, let us stay without ministers. It's better the country stays without ministers. If Chil and Duale and Kindiki and Wahome must come back, Kenya is bigger than those individuals. We have very capable, very educated people. But Ruto still wants to bring these people because they're corrupt as he is. And that's what I've been saying. Ruto cannot save us from this mess. He cannot save or deliver our country from the mess he himself and Uhuru put us. Nandi unaona ata when he's electing a cabinet, he's only choosing the corrupt people who will serve his interest. But the Constitution of Kenya says the supremacy and the sovereign belongs to the people of Kenya. Sasa ni tuandamane. Because listen to me, guys. Listen to me, especially if you are under 40 years. If you are under 40 years, yeah, my friend. If we not... Wewe, kama uko kwa hii space, unafungua mic ovyo, watch you fall. I respect the people who are speaking. And if you don't know how to use the space, drop, we will teach you later how to use the space. Tumejam, tutashuka na wewe. Ala. Please continue, Samuel. Thank you. So, here is my theory. Ruto might actually be planning to get on our nerves so that he can refuse, so that he can reject this new parliament. Unajua hii parliament, hii cabinet amechagua inaweza rejectiwa na parliament. Especially ukiangalia hewa ya kisiasa vile iko Kenya. They can be rejected and this can be Ruto's plan. This man is very, very clever, let me tell you guys. He's very clever. And what he wants is, after we reject this, atasema, sasa mumekataa mawaziri, si alikuwa amepatia mdavadi hiyo kiti ya kusimamia all the ministries. These people might actually wanting to rule the country, three of them. Gachagua and Mudavadi. You see, that might be also their plan. So hii kitu lazima tuiweke in mind. As we are occupying Uhuru Park, as we are going to any places where we want to express our interest, we should stay aware of that. Mimi nikimalizia, because I do not have a lot to say, because I'm very, very mad. If those are the only people that Ruto can find capable of serving those ministries, tafadhali tukae bila mawaziri. Tukae bila mawaziri. Dude, sasa mtu kama Kindiki, what has Kindiki actually done alipokuja huko, alipochukua Ministry of Interior? ID isipokuwa ni kutuongezea pesa, isipokuwa ni kuongezea nini, alikuwa amesema passports zatoka siku ine. All these people are impunity, they are counterproductive and they cannot change Kenya. We have over 50 million citizens. Select them from there, have an open interviews. Transparency, see who connect at the sister, ya cousin, ya Betangula, or those people. No. It is our time to get here of our country as Gen Zs and millennials. And every person right now, mwenye, who is not supporting this demonstration is a betrayer to the democracy that was fought for our people. Okay?
It is a betrayal to those whose shoulder we stand on today. It's a betrayal. Even Baba himself going to even want a seat with the so-called Ruto. It is also a betrayal to something that he fought for. There's something about government that all of us do not understand. Wakati mtu ameingia huko ndani, people get batizad, unabatizo ukiingia kule kwa serikali, unakuwa huongei, umepewa chakula sana kwa mdomo. So these few people ambao wanaenda huko, those are saying, no, the president's doing good, don't mind those. We are the majorities. Now we are given power by the Constitution of Republic of Kenya that tuliletewa na President Kibaki. The constitution that Ruto himself alipigana nayo juu chini. How do we expect now for him to respect the law? That's why uliona hata Uhuru being advised by the president, being advised by the chief justice, he couldn't listen. Do these people do not respect the rule of law? Hii Kenya wanaonanga ni kama yao. Unaona? Wanaonanga Kenya ni kama yao. There is no other people apart from them. Now it is time for us to show them, and we'll show them by demonstrating day and night if it have to. Because we are forging our path. A path that every Kenyan, irregardless of your background, irregardless of your tribe, you have a fair chance in life in the Republic of Kenya. But right now, I may make sure at ukisoma, unaenda tu kulipwa 30,000. When others, they have brought the same, with even less qualification, they are being paid hundreds of thousands. That's unfair justice. That's unfair society. And we cannot live like that. Kwa hivyo, the reason why this is very difficult is because we are trying to forge our own path. Okay? Tunajiondoa kwa ile minyororo tuliwekwa na akina Kenyatta, na akina Moi, ile minyororo ya ukabila, ya kuwa we are even struggling for something. Can you imagine over 60 years of independence, watu wanarara njaa? When people are being elected into public office, one day, akiwa hana chochote hata boxa mbili hana, the next day ana travel Ulaya na mamilioni ya pesa. Our money, our earned money. Our mothers wanakaukia huko kwa nini, kwa kahawa na majani. But it's being hijacked. They are not getting their full value. Kenya is a messed up country, and it has been messed up by this political class who think they own Kenya. It is time for us to show them that Gen Zs and millennials will define the future of our country. Thank you so much. Thank you very much. I really appreciate your sentiments. Now we are going to go to Jekonaya, then Kenya Daima, then Nyakundi. Guys, you don't even have to raise your hand. Me, I'll give you the mic the way you guys came in here. So, na nikipata kama uko on, I'll move on to the next. So, Jekonaya, Mkenya Daima, then Nyakundi. Thank you so much, Kioti, for hosting me. I want to confess, I'm not a Gen Z, I'm not a millennium, but I'm a father of Gen Z and Gen Alpha, and I'm a pastor. I want to begin at that point. I'm a pastor and I have a church, and on Sunday, you are welcome. If you come every Sunday, I host all the visitors and give them tea. So I'll give you tea when you come. And I want to tell you guys that we are not against you. You are our sons, you are our children. And further to that, I want to mention to you that the course that you're taking is not a Gen Z course, it's not a millennial course, it's not a course for the two groups, it's a Kenyan course. It's a completely Kenyan course. It's only that you happen to be the people of the hour that you are leading Kenya to the third liberation. And we thank you for that. We appreciate you so very much. I want to respond to what has happened today by the president reappointing people that he had already dismissed for incompetence or out of the pressure that he received. Actually, I believe that he dismissed them not because he believed they were incompetent. It means he did not agree with the millennials and the Gen Zs that these people are incompetent, and that's why he's returning them. He thought he was dismissing them out of pressure. Something comes into my mind, especially after his push for the
negotiations that the president still believes that the cause that you are undertaking as Gen Zs and the millennials. Jekonai, are you still there? I think we lost you. Jekonai. Mkenya Daima, kama unanisikia tafadhali. Unanisikia? Very nice. Tuendelee. First of all, this is like a slap on in the face. I think I agree with that guy who said we are fools. Personally, I am a fool. All of us, we are a fool because we didn't march straight to State House. Another thing who I can say is a fool is our president, because our president, he can't listen to what we told him on the expense. Another thing I think we should look upon is our, not only our cabinet, also we should look at our PSS, because if you have been looking at that circulation of PSS that has been online, most of the PSS are from Kalenjin, and that shows is like 80% are Kalenjin, and that is tribalism. Another thing that I think we should focus is how we should be communicating our strategies, because I think these guys are infiltrating into our space, listening to how we are strategizing. I think our best suggestion could be if we could diverge more into other social media platforms such as Slack. For those who people who are developers or programmers, they know Slack. It's more of a tech-savvy tool of communication, but you know, this older generation, it can be a challenge to them. Another thing I want to say is about those people who are abroad. I think the way we have been welcoming these people when they come to abroad is it's like they are like gods to us. So every meeting these people are coming to abroad, whether in Europe, USA, or in Asia countries, we should be boycotting those meetings, because they are failing us Kenyans. Whether we are back at home or abroad, we should boycott those meetings. Another thing is that we should look at how come with solutions on how we should march on Tuesday, because like the other time on Thursday we agreed to meet on in Uru Gardens, but some people didn't come. So I think if we say we are supposed to be at that place, no Gen Z or no other millennial should be hosting X-Space meetings, because it shows that we are not in a unified group. And lastly, is how we need to support each other. When I mean supporting each other, is that during demonstration, I think there are people who have maybe something to do, like water, these basic amenities. And when we are being tear gassed by tear gas canisters, I think we should come up with a method of helping other people by just having a standby water so that it can assist us. That is all I wanted to say. Thank you so much. You've talked about support. We need to keep on supporting each other. Kama mtu ana fare, anasema natumia mapema, usiniambie nikutumie fare kani kwa maandamano. Tutakosana vibaya sana, by the way. Na picket unaniambia nikutumie fare, unanipigia simu. Wewe, tushimiane. The other way you can go support me is to go follow me and retweet my pinned tweet. You are 645 people. If you all retweet my pinned tweet, it's going to reach vast audiences. It's on these pathetic government. That documentary that I produce is on this pathetic government that you're trying to fight. The enemy is the problem, not us. So I'm gonna go to from Kenya Daima, I'm gonna go to Nyakundi.
Hello guys, can you hear me? Fred ngoja kwanza. It's Nyakundi who's supposed to speak. Yes, I can hear you clearly. Okay. How are you, KOT? Are you? How are you? Tuko fiti, talk to us. Thank you. Actually, niko angered a lot. Niko angered a lot. What the fuck is this person taking us for like? Like, seriously, the same people is recycling the same people when you truly deny the people who made us to go to the streets, the people who are showing us obnoxious. Yani wealth zingine za ajabu wanaiba pesa left, right and center. These are the people who made us to go to the streets. He has reappointed those people back. I really want to understand what does it mean when you have gazetted someone like umesema umedismiss and you have umeweka kupaka kwa Kenya Gazette. Why are you going ahead again to reappoint the same people? This confirms that there is certain secrets that this cabinet ilikuwa nayo or some characters like Kindiki and the others who have been reappointed and also others who are going to be reappointed. I'm very much sure like Murkomen is going to come back. There is something that he has assured us, because these people were sacrificed the opportunities and walikuwa mepewa by the people from their counties and constituencies for the position they had. So definitely they are going to come back. Another thing, like seriously, why should you do this? And actually, if there is anyone of us menyaja kuwa angered, please, what do you want us to say? Oh, what do you want us to do? Oh, what do you want this man to do other than what he has done to anger you even more for you to kutokea street on Tuesday? I've heard some few people say, like, on Tuesday, we should not announce like we are going on Maandamano on Tuesday, everything. Actually, despite that we are the Gen Zs and millennials here, it's better that also we follow the constitution the way it is, so that tusikae outside the constitution. It's right, mambo ya kusema tu amuke usiku tuseme kesho ni Maandamano, atujui tu gafra tu tuangukie hapo. Actually, that will not be able to work well, because the constitution very well inasemanga you just provide a day mapema, also you go inform the authorities. Now those authorities wenye wametugeukia, which we should follow the constitution to the letter, the way the constitution inasema, so that sky appear on the wrong side, because wakifanya mistake and they are not following the constitution, also we should not be on the same side with that. We should also follow the constitution. If you have said on Tuesday, we will inform the authorities that on Tuesday we will be on the streets. Let them do what they want. If they want to prepare until they put wapee jeshi uniforms za police or ambulance, do whatever you want, that is okay. But we have done the law, first of all, in our hearts, in Atuambia, like, we have followed the law, the constitution. Now we are going to the streets. Whatever they will happen on the streets, we leave that to God. That's my second point. My third point is about how are we going to the streets and the strategies that we should have. There's one thing someone said, like, we should not be able to have a lot of occupations that we should occupy JKIA, we should occupy governor, service, we should have one agenda. We should have, if it's occupying all the streets, we close all the main roads. Because I'm very sure if we come up to maybe on Tuesday, we close Thika Road, we close Mombasa Road. Those are major roads. I'm saying people are within Nairobi and also the other people are at the other counties. They will close those main roads that Natoka even outside the country. We close those roads. We don't do anything. We should even come up with another strategy. These people are using, like, they are threatening us with these so-called tear gas and all this. Wanarusha, munakimbia. Sasa hiyo kukimbia inafanya. We should come with a strategy, which I think we are also trying to figure out which one, so that when, at least even them, were quite ashamed ya kutupa hiyo tear gas. And one thing, please, let us not rusha mawe when we are in that Maandamano, please. Because that one also, it agitates those people. Like, always ipiga polisi mawe na ya atakuone, atasikia vibaya. That's my point. Please, when you are in that Maandamano, let us also show a lot of discipline and do exactly. We can hear you. Endelea tu. You can hear me now. Tunakusikia mzee.
Okay. So, and the next thing about the occupations of those streets and also the streets and everything, we should also provide for our parents. There are some of us who maybe in one way or the other, they cannot be able to present themselves physically to the streets because maybe they don't have the illegal fare, and also somehow we should be like, ukienda, make sure like someone maybe kama ni 100 shillings anataka for transport, 200 shillings that ukipata mshatoka maandamano mshafika po kwa maybe commercial, you're supposed to go home now, at least lipia mwenzako fare, mwambie like niaje bro, let me pay for you today, maybe next day. That is the support that we need, because all these things, we need money, of course, and money should come from us. There's no one who is funding us, so we should get the money from ourselves. We sacrifice. And we should do it. We're even thinking of starting doing it like, we should not be like on Thursday, on Friday, we are giving the government space to breathe. We should not do that. We should do it consecutively. We give Monday a space. We should do it consecutively, like kila siku, so that these people, even if we go in shifts, that is absolutely okay. So that the government can be able, even wao watachoka waseme, like even the international community will see, hey, things now is the mess, mama, in the country, like there is nothing that is moving, the business is not moving, and they'll be able to, they'll have their prompt response. And please, as also, the other thing is about, what is that? Yeah, I'm talking about the streets, and kuna mtu amenichanganya huko kidogo. Okay, and that's, and the other thing is about the leadership of this maandamano. Yes, true, we are tribeless, we are leaderless. That is absolutely okay. But also, there are people who have come up from ourselves. They were outspoken, like wamekua somehow, kama spokespersons. Those guys, we should support them in a way. Not that they are our leaders. Because mimi venye neza zungumza, not the same way like someone else in this group can be able to speak. You see? Like Dennis, I can't say the same way venye nazongea, si venye Dennis anazongea. Dennis can do it even more better than. He can be able to articulate the words better so that and I refill whatever I'm meaning and I articulate vizuri. So also, we should not put them that down, tuanze kuwa troll, nini, like this guy who is called Kasmuel. Shouldn't do that, at least, because we're not fighting ourselves. We are fighting one common agenda, that is William Ruto. Because that is the only man we want him to shuka. We don't want anything else. And I think there is another person who said, like, the cabinets who have already been appointed out, at the parliament, I tend to make sure at you are toy, because this person may be thinking G Ruto is somehow nini. No, let me tell you the truth. He appointed those people because of fear. Because he fears if at the end of akitupa watu wetu wenye waliko kwa hiyo cabinet yake, at the end of hiyo itakuwa problem yake from his side, even political, like ataisha tu. If akisikiza mambo yetu from our side. And don't think that there is any person from that nominees and yataenda kutupo inje from the parliament. Nothing that, like, that will be done. Because uyu William Ruto ameshika hii parliament, the scrotum, like hakuna kitu hapo. Parliament ni kama tu yake, ni kama bedroom yake. And they will be able to sanitize those people very much well, and they will go through. But what we should fight, let us have a common agenda. We should be able to know that this is what we are doing. And also, at some point, I can say, because of the other point of, like, we should not occupy those if really need arises, you have to occupy some of the institutions of Kenya. At that time, we will speak about it. But for now, we should not occupy those states. Like now, I saw some people in Kahawa. They were trying to close the road, and they also happened to Jeshiwako. Like those people, you should not do that to that extent. Let us respect those institutions at the moment. But I'm not saying that I'm not opposing the occupation. We should occupy, but let us try first of all to have a strategy of occupying either the main roads, streets in the Nairobi CBD area, and also everywhere, so that you can be able to strategize as well, and also fight this government from a certain angle. You should not be able to kill our fight wind from up all angles without Shinda. Anyway, thank you so much, and thank you for the space. Ledama, talk to us. Niaje. Aya, daka nne zako safi, tukisonga. Naam,
Okay, sasa, now I'm still in this nini, in this wonder. Nyinyi, mnafaa kumbuka kwamba tunadeal na politician. Si msee mwenye ako na interest na sisi. Si msee mwenye ako na interest na kulead vizuri. Si msee mwenye ako na interest like in the next 5 years, in the next 2 years, in the next 10 years. At least hii Kenya ikuwe somewhere. Umsee hana hiyo. Alafu mkumbuke kwamba wale watu wenye waliappoint kama ma-CS, wale watu wenye wanamwakia kwake, wanawake because ile in quote friendship. Tuligang after Uhuru alitukataa, okay, tukaenda tukagang up na tukakamp, lazima tuform a government. Another thing, yeye anadeal na ile policy ya this is a political thing. So lazima nichague Mkikuyu wa kutoka Nyandarua, a represent wa Kikuyu, achague Mkale, like ni lazima. Now, someone said that they don't think, they know we are stupid in this way. Wazazi wetu, they are stupid because waliyekwa in that dilemma kwamba you cannot talk, like unaona kabisa Moi Kenya anafanya, yes, you cannot talk. Hamwezi sema anything, so mkakaa kama mazuzu. Now you guys, lazima mkauziwa na wazazi wenu, wenye wali, akina millennials. And another thing, enye mnafaa kumbuka, this is not a nini, I'm fight kwa sababu ya millennials ama anything. This is a problem that everyone's ina concern kila mtu. So kama leo nimekuwa nikitanua mafala fulani, why, okay, mbona mnaandamana? So niko zile za, okay, fulani, if now you have money and you go somewhere and you feel like you have some money, una promote ule mse. Inamaanishaje? Ile economy ita grow hivyo because huyu ana promote, huyu anaenda hivyo hivyo. Like, you guys will have money from, so inamaanisha. Mafala wengi hawajachanuliwa, hata wengine wako hapa because, yani wako tu because wanangoja ile Maandamano itaandaje. Sasa, this is the strategy. Like, you guys should go back to the default mode. Tujue tuna okay, tuna strategy, tunaenda lini, tunaendaje, alafu isiwe tunafanya ile Maandamano ile ndogo ndogo ile kila mtu anataka kufanya no, tunapanga like tunatokea lini, Monday mpaka Friday, hiyo wiki ni kutokea Maandamano. Haya, tutakuaje kama una fare ya mini stue mtu kama mtu ana DM mimi hiyo si manze, mimi natumia tu kama tano, fikeni town tuandamane tumalize shughuli mara moja. So to me, like, tunafaa ku strategize this thing. Tusiandamane tu bila mpango. Tuingine tu jam. Nana vile mba jam? Mzidi ku jam na kila siku mjam. Mbaka Kenya irudi sawa. I think mimi nimemaliza tu mbaka hapo. Thank you, very important. The Chroma. The Chroma. Hello. Hey, talk to us. Mnanisikia? Buda, tuongeleshe. Enye huu jamaa ametubeba ufala. Yaani ameona tu atoe watu then asijue atulie kwanza alafu arudishe, hiyo ni ufala. Anasema ngati huu hii this si ati all apples are bad. Ni the tree ndo mbaya. So mimi sioni ati aje ati tumpe time. Kani kumpea time, tutampea time ya kutumaliza. So the only thing ni kutu push. That time, alijifanya ati anatusikia ati kwa ex, ati o, ati nimewasikia, akaenda, akajifanya mawatoa. Kama juzi si, anaituaje Duale, ati alikuwa anapost ati o, anaongea ni CS bado, unaona? So ye pia alikuwa anajua ati anarudi. So hapo hakuna kitu amefanya. Anything amefanya hapo anadhani amefanya. Hakuna. Hiyo ni bullshit. Ni hiyo tu. Wacha tu nitulie. Lakini Monday mpaka Friday. Mimi natokea. Thank you very much. Monday mpaka Friday. Tunatokea. Naenda kwa... Jamani. Maki yako ni mbaya. Nataka kuenda kwa Brian Boya, then Freedom Fighter, then nishuke kwa Dennis. Brian Boya, talk to us. Mnanipata? Wanna talk to us. Once your mic is on, you just talk. Okay, I have some few things to hear across. Number one,
we Gen Z, we are fools, and I will repeat that more than 100 times that we are fools. How can someone trick us, we the fearless people, the leaderless people? We don't even have the tribe that we follow. Huyu jamaa anatu trick hadi wale majamaa wenye tulikuwa tumewagomea ndio anachukua na anawaregesha kwa hiyo kiti. Hiyo kiti haijanifurahisha. Kwanza venye alianza kutangaza hiyo video na nikaona ameanza kutangaza kimtindiki. Sikuwa nimefurahia. Kitu ya pili, we were fighting for incompetence. Kama incompetence ndio maana tulikuwa tumetoka nje ili tutoe hao watu. Na hiyo hajaona. Kumaanisha yeye kwa kili yake ameekelea kama jamaa watu wake wenye alikuwa anawatoa tulikuwa tumepigania juu ya incompetence, kumaanisha pia yeye ako incompetent. Sasa ndio maana unaona kama ametrick, hataki watu wake wenye alikuwa nao incompetence abaki in. Hiyo hatutamkubalia. Ruto must just go. Ruto must go with this all everybody. In fact, on Monday, I'll be in Homa Bay. Karachuanya, tutapeleka ule kijana wetu mwenye aliuawa. Tukirudi, Tuesday, tutaanza hiyo maandamano. We are sitting afresh from the beginning. Huyo jamaa hawezi tubeba upala hivi. Atatubeba upala hadi tangulini. This is not good. Another thing, the strategy that you are using, guys, we should not just be talking on the X here or on the TikTok, and we are not going on the ground. We should be talking and expressing ourselves as we talk. Not just saying that bwana tujitokeze. Lakini unajitokeza na wewe unajitokeza kwa social media, lakini kwa field work hauonekani. Hiyo kitu pia inatuuza. Kama tumeamua tunatoka sisi zote, tutoke na tufanye kitu yenye inaonekana. Kitu ingine, to mark the key places. Kama tunajua the key places yenye inafanya hao jamaa washuke, tuende kwa hizo key places na hao watu washuke mara that. Hatubembeleze mtu sahihi. Tukianza kubembeleza watu, hao watu watatubeba ujinga. Hii mama haijani bamba. Kitu ingine, we know why you are saying Ruto must go. And if you know why you are saying Ruto must go, why should you be directed by somebody who is having his own party? To support mwenye ako na party yake, mwenye ako na party yake afanye tu agenda za party yake na timizi ing'are. Unataka Kenya yetu ikue ule common mwananchi ako na voice. Mimi sijafurahia tangu venye nilisikia huyu jamaa ametangaza hizo kabila zake. I still have even fears that wale wengine wenye mwacho nje watapelekwa kwa nchi zingine na waziri kutuumiza. Na hiyo kutuumiza ndio maana tulikuwa tumetoka nje ili tugome. Let's look on key things on how we can treat this government fairly. Mwenye ako kwa serikali, mwenye atusikia hapa, uliza Ruto sababu gani alikuwa anavunja serikali yake. Na kama alikuwa anavunja serikali yake juu incompetence, mbona sahii amewaregesha ili wakuja wafanye kazi pamoja na yeye? Asitubebe ujinga. Sisi wajinga walilisha Kenya, na kama anafikiria wajinga bado wako Kenya, maybe yeye ndiye amebaki Kenya mtu mjinga kwa ndani yetu. We must in fact hiyo settles. Tutaenda na tuchome hiyo settles na apate kama moto iko ndani settles na ashuke mara hiyo hiyo. Mimi sijafurahia. I cannot hold at that point. Next patient please. Woi. Wait, Dennis. Not Dennis, but Ndonge. So, first of all, it's so unfortunate that. Hope you guys can hear me. Go ahead. So, it's so unfortunate that we are dealing with a president who doesn't want to listen. And I've always held a stand that there is no room for dialogue, because nothing here we are dealing. In fact, this guy has just decided to recycle, you know, bad leaders. I don't know, man. It's very hard to explain. What I can say is that lazima tuende kwa streets na lazima to make it. Ujamana tuchezea, lakini ni sawa, nimekasirika hata sina kusema, but wajama tutoke. That's the only thing I can say. For the sake of the country, guys, let's go out. Tangaza, kila siku make sure kwa kila youthman unapatana nao, anajua lazima kuwe na maandamano on Monday, kindly. Make it, word of mouth is very powerful. Hiyo ndio ikuwe kitu ya kwanza, salamu, maandamano. Tuna reject cabinet tena. Thank you guys.
Aya, Freedom. Freedom Fighter, how are you there? Kama hauko tayari, tutenda kwa Dennis. Hello everyone. Aha, Dennis ongea. Hello. Poa. Hapo majamaa mko fiti? Mimi pia upande wangu mimi siko fiti, hadi nyinyi najua mko fiti pia. Mimi siko fiti. Mse anatucheze akili majama. As in it's like our president ajui the difference between dissolving and reshuffling. So as in nikuto anatoa right anaweka left. So hesabu ya kutoa na kumaina, sasa hiyo ni hesabu ya aina gani? Mimi nimekasirika vibaya sana majama. Mhm. Kitu kingine. Ni tukisema tutokee maandamano, asiye tutokee maandamano. Like Tuesday tulikuwa tao, as in tao tulikuwa wachache, mapolisi ndo wengi. Sasa zina hadi it's like masanze ndo kwa maandamano ndo wengi kutuliko. Tulikimbizana tu. Sasa kitu yenye nasema ni tukisema wajama, si kusema na ati mnakaa huku ati majamaa na wanakaa. Tukisema tutokee tunatokea na tukue na umoja majamaa. Na kitu kingine, tukitokea maandamano as in tukui ni group, as in tusitawanyike sana. Kuna vyenye tunatawanyika au wasee wanakuwa nikaa wanatukalia sana. Tukikoi ni group wanaweza tusikiza. Tukui ni group ya watu wengi, hapo tutakuwa tumewini. Lakini tukitawanyika ndo watakuwa na advantage. Ruto, slogan yetu tu remain Ruto must go. Cabinet ameleta pia hii tumereject. Yaani yenye unaweza tuambia ati unaturudia like chichi ati na kibiki hapo. Pana hiyo tumekataa. Mimi nimekasirika sana hadi sina feel kuongea sana. Ngoja ni drop. Thank you. Mudhoni. Then Sami. Hi guys. Sasa what the president has basically done is showing us the middle finger. Anatuliza mtadu. Because it's very clear huyu ni mtu hako willing kusikiza. For him, I think he views the citizenry as people he cannot stoop low. He cannot stoop low to our level. He's viewing us as people who are beneath him. So he's not even viewing us as the electorate. He doesn't think we should have an opinion. Because zata nimeona some of those government bloggers wakisema that it is his right to get a cabinet of his choice. So I'm wondering, it is his right. This cabinet is not operating in his sitting room. It is operating for all of us Kenyans. So it is not his right. I don't know why it is so hard for this government to do the will of the people. At the end of the day, we will have to really assert ourselves as Kenyans for this president and any other who will come after him to know that sovereign power comes from the people and not the presidency. Now, on the issue of mobilization and people coming for the protests, naona kuna kama kuna communication breakdown, like mobilization is not being done properly. There's someone who has said word of mouth is powerful. It's very important that individually, wewe ukiwa peke yako, you have a group of friends who you're already talking to and mobilizing that tunapatana hii place, tunaenda maandamano pamoja. If everyone by word of mouth mobilizes their own friends, it's not a matter of looking, waiting, ati unaangalia online, unaona watu hawajatokezea, so you stay home. If everyone makes an effort, like on this day, I'm meeting with 5 or 10 of my friends and we are going for the maandamano together individually without waiting for one person to mobilize all of us together, then it's going to work. Another thing, the diversification of the communication channels. I believe that if some of us can get involved to the level of getting college students, university students, mama mbogas, boda people, like whichever sector you are in, if watu wengine wenye wanajua hizi strategies of mobilization and communication, if they can start getting, infiltrating some of these
groups, you know, like the way political parties have a NIBS college for this candidate or KU students for this candidate. I think we need to have diversification of the communication channels so that we get as many people involved as possible, even if it's having like a Telegram channel for a specific group of people who we know are not going to fail us. Tukisema e group near what we are JQuat, you are mobilizing JQuat people. This group is mobilizing all mamambogas, or this group is mobilizing ladies, or this group is doing this. That will be effective because watu watengia your group wakue na partners ama wakue na watu who they can talk to, plan with, as opposed to operating individually. And the last thing I would like to say is the Salimia culture needs to come back. Some of these people need to be handled individually, especially like the PSs, these PSs whose names are going around. One of them needs to fall victim of Salimia, and then we give a 24-hour notice to the rest to resign. It's not just the president who can resign. Even these PSs who are in these offices, it is possible for us to make them resign. We just need to make one or two an example to the rest. Kama hamta resign with this time, we are going to take action against you. Like, there needs to be some drastic steps taken through that Salimia culture for some of these people to even to keep away from the public space and to keep away from these offices. Like now, the way Duale was operating and still talking like he's still a CS even when he's not. Alikuwa anafaa kukua amesha salimiwa na anyamazishwe. Like, they should not be having that kind of boldness and courage when we have Gen Zs and millennials everywhere. And as much as someone was talking about observing the law, I don't know, we don't want to break the law. This is clearly a war between us and impunity. And we cannot afford to play nice. Already we have so many of casualties on our end. And therefore we have to be willing to take drastic steps against a government that has so much impunity and is not willing to listen to us. Asante. All right, let's go to Sammy G. Yeah. Well, yeah. This government, man, they, for me, like, what an ongle lecture, Kwanza, and it's about education. Sai kuna huyo mzai, hata sijui jina yake, because, you know, kuna vile utakumbuka incompetence kwa akili yako. I really don't remember his name. Huyo mzee mwenye alikuwa kwa education. Now, mwenye ameproposiwa ati sijui alikuwa ni running mate wake huko, I think alikuwa anataka kukuwa governor or something. So definitely, kama huyo mzee alikuwa anataka kukuwa running mate wa huyu mwenye alikuwa CS education, they think the same. So akili yao ni the same. So hakuna difference yenye ataleta, cause hata huyu mzae maybe sasa yeye ndiye alikuwa anajiona ako smarter than his deputy. So definitely kama yeye ndiye alikuwa the smartest, so deputy wake sasa ni duanzi fulani tumeletewa. Akijua vile manze sasa hii education sector yetu venye iko fucked up. Mimi manze, mimi sijui kani watu mnajua venye. Unajua watu ya wasomi. Mimi natembeaga manze kwa hizi ma tuseme tu, niseme tu ni kama kind of, you know, slums kiasi. Menu watoi, unakaunt watoi, unauliza mtoi, niona weekday, mbona huko shule, tulifukuzwa. Why? Ati tunataka tupeleke 500. Na si mtoto mmoja, unakaunt mtoto mwingine unamuuliza, mbona huko shule, tulifukuzwa, 500. Yani, education saizi kwa watoi wetu, wale maalfa saizi. Hawezi soma design millennials ama Gen Z's walisoma. Tuseme especially kutoka Raima. Those kids wata miss out. Yani lessons mingi sana kwa life yao. Tukiendelea venye kuko sahi. Watoi wasomi venye mbeleni kulikuwa kuna somo. Whatever this system ya CBC is damn expensive. Watoi wanafukuzwa juu ya vitu zingine zenye hata hawezi. Wazazi wenyewe wa afford hiyo kitu. Na sasa hiyo ndio tumeletewa another
huyo ati huyo mwenye ameko kwa education. Yani unaona huyo mse tu yani wanataka tu kumesa education. Ni yetu ndio tukue wajinga ndio watu wetu in future wa colonize tena fresh. Hapo ndo wanaelekea. Another thing, angalia ni huyo mse Chirchir. Chirchir alikuwa kwa government ya Uhuru akafutwa. Akarudi tena kwa hii government. Sijui kama alifutwa cause hajafutwa cause yuko. That guy ran down KPLC 10. Wale wanaweza kumbuka. Venye alitake up your ministry ya energy. That's when mseyo walipata KPLC iko na do zao kwa accounts zao. Actually Kibaki left 4 billion kwa KPLC by the time he was leaving the office. This guy venye alitake over, news ilianza tu kutokea KPLC scandal, KPLC do what? Those billions zilivurugwa na project zingine imbo up to date saizi na waongelesha sahi. Kuna projects zilifanyiwa then na up to date hazijaipa au customers hawajaipata moto up to date kwa zile scandals zenye zilifanyika mpaka wa leo over 10 years down the line. Hadi sasa ndiye ameletwa venye amefanya vizuri kwa hizo ministries, yeah? Ni yeye super CS. Sasa amepewa public, ni roads ama ni nini, whatever. Amepewa story na barabara, sasa ni the new Murkomen. Sisi, unatiki time, tulipata mabarabara, huku tuwa zikukuaga ziko accessible. Hapo ndo tunarudi. We are going back there. Tusipochunga manzi as a country. This guy, hakuna ministry. Mtu anitajie ministry moja ameenda aka perfect. None. Hakuna hata moja ashawai. He's a failure. Antoke hapo. Nirudi kwa huu mshosho. Huyu wa home. Okay, wind up. Yeah. Mashamba zimekuwa zina grabiwa hii time amekuwa CS. Alikuwa na anapiga nduru tu ka any other, you know, Kenyan. Ni kama hana any powers. She was complaining like any other Kenyan na any CS. Anaenda kuuliza watu, no, I'll have to form a committee my fucking ass. Na any CS sayo. So tumerudishwa tu place yenye tulikuwa. Na tusipochunga manze, hatutakuwa na country kesho. So story ya kutokea, wasee tutokee kwa hizi maandamano. Tafadhali. Thanks. Right, Freedom Fighter. Yes, hi ayo. Aki nimetafuta hii mic. Yani Safaricom has been telling me mazee go F yourself the way Ruto has told us. You and your search for accountability. Nanisikia? Nanisikia vizuri sana, endelea. Yeah, like Ruto mazee. Me what I read from the Moody's, Ruto metonde mazee go F yourselves. I do not care whether you want accountability or not. Hakuna story mnanisho. And then ame bring up wase wenye. Yani, someone tell me Ruto is actually okay upstairs. What is wrong with that man? Sisi wenyewe, we are screaming accountability, maze. Like, it's a chance for you to redeem yourself. Get us people who can actually work. Anaturudishia Duale na Kindiki. Nasikia the CS mwenye ameletwa health. First of all, akona issues na integrity because she I don't know what she did. License yake ikachukuliwa. Aya, ndio huyo sijui. I'm not so sure about the CS education, but I hear he's a pedophile. And if that is true, if he actually is a pedophile, my goodness. You take a pedophile to our children and you think you are saving this country. I hope it's not true. And even if it's not true, this is someone mwenye niliona, maze, guys, siji tunenda streets ama tunenda JKIA, but I think we need to hit this government where it feels hurt the most. Because in the streets, it's like it's us they've been hitting. Yes, tumekuwa tukiparalyze economy kwa hii country, but they have been killing. I mean, Rex didn't die for this. I mean, mbona tulifight akatoa cabinet, alafu tena amerudisha the same people, yet we've lost a lot of people. Like, whatever they fought for has not even been achieved. Mbona aliwafire? Siangeachana tu nayo tuendelea kupigana.
Why did he fire them in the first place? Taking us back to square one again, we need to come up with a place where when we sit there down, the entire world comes to a standstill. And for me, you need JKIA. If we can do JKIA, by the way, you guys, I am so sure we are going to bring this country to its knees, from international to local to everywhere. Go ask Museveni how he took power over. It was by occupying the Ugandan airport. And that is why either way Museveni hasn't developed any airport, because he knows the way you can bring him down to his knees is by occupying that airport. So ask Museveni, that is how Museveni took power. So if there's a way to really shut down this government now, tuende tukae kwa runway. Tuone ni akina nani watakuja, ni akina nani watatoka. Tuone kama atatani hiyo JKIA into a killing ground kwenye atatuua sisi wote. But anyway, Ruto has just... Ruto keeps inciting us on why we should take him out of the government, and I think we should make his wish come true. Because he keeps asking us, you guys, kwani, yani I keep doing this, you guys cannot take me out. And it's time we made his dream come true, because Ruto does not want to perform. Ruto just wants to make us look, let's take this guy out. Let's take these guys out. Mimi nimesha jam, nimejam hadi nimejam. The way Ivy said, this country is not even, dogs are more, afadhali umbwa. What we make up, kasirikeni by the way. Mimi kama hujakasirika, please. Tukutane streets, I don't know, whichever we decide. Mimi niambie tu kwenye ninawapata on Tuesday. Kwanza si Tuesday. We need to do these things at random. We need to make them be on their toes. Churches, barabara ukifika hapo, Saturday, Sunday, Monday, just let's do something. We can't be predictable, because right now, uliona venye jana walieka watu Uhuru Park. Ilikuwa jana, yes, jana. Walijaza makara Uhuru Park. They don't need to know our strategies. We need to do things. We need to do things bila wao kujua what we are doing. We need to be random. We just need to be random. I don't know, but yo, tutaona tu JKIA yetu ikienda, because right now ni chirchir ako hapo, he will pick from where Murkomen left. Health, I don't know how health will perform. I don't know that chick, but that is what I hear. Education, if that guy is a pedophile, that place is going down to the drains, because you don't expect someone who has sexual misconduct to be a leader. So if we have to do something, let it be random and drastic as much as possible. Hit that man on the balls as hard as possible. Thank you. Thank you. Mobutu. Hey. Acha nianze hivi bwana. Woo! Woo! I know. Scream. Woo! Ruto unashuka. Ruto, we are coming for you. He has to, Bana. He has to. Ruto, we are coming for you. We have to go for that guy. Ruto, you are coming for you. Woo! Umetumaliza. Fuck you, Ruto. Fuck you. Umetumaliza, Bana. Unashuta, Bana. Monday, Bana. Monday, guys. Monday. Hey. Hey. A clueless leader. You don't know what we are fighting for. You don't know what we need as Kenyans. Umerudisha viburi. Hey. Shetani ashindwe. Hey. We are coming for you. Okay, guys. Jaba metuonyesha. Bana, ametuambia bana, there's nothing that we can do for him. Tutapiga kelele, at the end of the day, tutarudi home. So it's now time we occupy everywhere that can bring money into his pockets. Lazima feel the pinch.
Walisema wamepoteza 6 billion. Hiyo ni kidogo. Monday ikuwe 10. The whole of that week itakuwa 10 billion. Ui! Joey! Unashuka, Zakai unashuka. Hey! Hautusikii bana. Rates amekufa. Watu wetu wamekufa na usikii. We are coming for you. We will come and pray for you, whatever you will be. And we will not care. Wee! Hey! Nimepigwa na butua. Duale amerudi. Kindiki amerudi. Autusiti. Unashuka bana, and you will not, you will find it rough. So guys, there's a strategy yenye nimekuwa nayo. What if hao watu wenye wameleta? Hao mafara wenye wameleta wapya and the old ones? Kwa sababu sasa ametuonyesha hata wazi sio kenye tunasema. Wacha tuwalete one by one to the space. Tuwashow dust one by one. Each and every cabinet secretary mwenye ameteuliwa aletwe space. Alete report card yake bana, atuonyeshe bana kija amekuwa akifanya for the last 10 years. Each and every ministry penye alikuwa atuonyeshe manze, kwa sababu this is now bullshit. Huu jamaa ametubeba ufala. Hata wa isi yake tunasema. And now he has proven that there's nothing that we can do to him. Hey. Hey. Watu wamejaa na makasiriko. Watu wamekasirika. Mi kwanza nimekasirika vibaya. Yani mi in fact kesho nitakuwa tao. Na nitaanza tu incitement tu kidogo. By the way nitakuwa tu tao. Nianze tu incitement tu kidogo. Bani chemuke. Ichemuke. Hiki tinafuata ianze tu kesho. From churches, watu wakuje tao, manze, kesho baada ya church ukuje, ukishapigia Mungu asante, ukuje tao, manze, tu inside tu kitu kidogo. From each and every corner utakuwa. Bana ni maji na flood na nini, watu watulete chakula, bana. It's now time, manze, kama si sasa, na ni sasa hivi. Yani ni waulize guys. Kusema tu kweli, and this now it's for free. It's a free advice to him and to everybody. Kwani, hakuna mtu mwenye anaweza fanya, anaweza apishwa, ama anaweza teuliwa kuwa minister for, ama cabinet secretary wa interior, apart from Kithure Kindiki, seriously. Hakuna mtu mwenye anaweza teuliwa kuwa cabinet secretary for defense hapa Kenya. Kwani watu wa defense wameisha? Hey, seriously guys, huu jamaa ametucheza, huu jamaa ametucheza. Guys, tutokeni nje, let's move out. Toka na boxer yako, toka na vest. Kimbia ndethe, kimbia bana free. Your birthday suit, toka nayo bana. Toa loni, shukisha loni, shukisha Ruto. Anguke na, bana. Tende kwa next speaker. Godza kwanza yo dambiwa from inside sources bado if you are having heartbreaks amjaona list yenye ODM wame front for the cabinet seats walikuwa wanapatiwa an inside source wameniambia tutalia machozi if we are heartbroken let's wait for ODM to give its list
we will die, even though nimeambiwa. Akina Oparanya wako fronted, nasikia sijui akina nani. I'm telling you, it will become worse. If we don't act now, before DM ipeane your list, nimeambiwa we are going to see fire. It's now that we are going to die. If we, you think you are heartbroken right now, if you think you're heartbroken, nimeambiwa let's wait for the ODM list. You're going to faint. We will fail. Let's take it right now. Freedom, KOT, IO, and everybody, kila mtu mwenye ako hapa. But now we don't give a fuck about Raila. We don't give a fuck about Ruto. We don't give a fuck about anybody. Mwenye anataka kutu divide, manze. We are united as Kikuyus, Kalenjins, Luos, Luyas, each and everybody mwenye ako Kenya. We have one blood, color. Tukuna country moja, and if ata siye kenye tutasema, we will come for him. State House. Tulisha occupy parliament, by the way. We made a record. There's no any other country in the world imesha wai occupy parliament. What your US ndio walijaribu, but ile pale haikuwa parliament. I don't know ilikuwa wapi. They really tried. But now we are number two. Bana from parliament to State House. Guys, wakileta goon, spigana na goon. Shika balls za goon, toa inje. Mrarue mabare. Guys, we don't care about the goons anymore. This is our country. And we must scrutinize and we must make our country to be a better place for the next generation. KU2 kama kuna wimbo ya Michael Jackson, they don't really care about us. Kindly play it. And another one, Heal the World, Michael Jackson.